Safi kabisa ndugu mpenzi mtazamaji, ni wana Albert UN Production. Shwali kabisa kama hawa, yani kama kawa hawa tena ni wana Club Vegas Productions. Ukilipenda shwali kabisa, kumbua sasa ni aje. Moja kwa moja ntuje kudunda kwa filamu yetu Mwanzo Mwanzo, kuvumbi kitambulika nacho kwa jina The Twin Effect. Ukilipenda hii ni sehemu ya kwanza ni aje. Cheki hapa ndugu na kuleja, kumbe kuna wenye na abamo huanga wanatambulika kwa jina The Vampire Hunters. You've made this partnership great, thank you. Rieta jamaa hapa kumbe na jina Mr. Kenna. Isitoshe kumbe kaire tuna jina Liu. Cheki yordi kumbe hapa hivi kuna kanywaji chenye nabo mwana kunywa kisha. Oh. Wow. I'd rather that you stayed safe. Wasikia nini? Ukweli na uhakika ni kwamba jamaa aliyeje kumuonyesha supu hapa, we make sure kwamba kumbe umekaa gidha. Kisha na maana nami niweje kwenda kung'angana na wale ma vampire. Cheki. Morio kumbe kale kanywaji kenye amepata ama kenye nabo mkumbe sasa amejisundililia. Kalikuwa gani kanywaji kakuja kumtia nguvu? Waache hapa hivi kuna logari moshi lenye nabo wa sasa hivi laenda kusimama. Na la, mara hiyo hiyo wakaweje kuelewa vizuri wa sasa hivi wale mabati wenyewe, yani wale mapopo, wakaweje kuingia eneo lenyewe hili. Lakshangaza ni kwamba wa sasa hivi kumbe tizama low manze best na aje make sure kwamba kweli amedunda kule ndani. Na yeye wajua vizuri ukweli na uhakika hapa already wale maibilisi walikuwa gae eneo lenyewe lile. Kaumane namna gani? Plani kumbe wa sasa ni moja. Yote style yake Mori unakuambia kumbe ni ingine wagwang. Make sure kwamba kumbe wa sasa ashaweja kuangamiza wale washenzi. Special guest appearance ni msee na jina Jackie Chana. Safi safi. Alright. Mambo vipi? Mdogo mdogo sasa chali yetu ni upaka upande wa pili kule ndani ndani. La kushangaza ni kwamba kumbe wa sasa hivi hii si job mara na wakati wake wa kwanza, hapana. Hii job yenyewe na kumbe ameifanya area zenyewe hizi kwa muda mrefu. Ona maneno. Kaire tuli naye kumbe ametegea tegea. Wa sasa nawe je kuona venye na bomo kweli kataka poja kubwa, yani kuumana. Jua ni kwamba ma vampire ukiumwa sasa hivi ni kwa muda unageuka na unaweja kuwa ni mmoja, wewe ni mmoja miongoni mwa wale wara watu. Sasa hivi kaumana namna gani cheki? Tizama sorwa vizuri Morio hapa hivi yajua ni anytime kanaweza umana wagwa ngupande wake. Na hiyo ni kumaanisha ni kwamba lazima hata yeye mwenyewe aweje kukaridho. Sababu ni kwamba sio kweli akiweja yani pale hivi sio mazoea yake na akiweja ku, yani kushambuliwa na hao washenzi. Vipi vipi? Kumbe cheki. Yeye mwenyewe haswa yuna mpaka pale hivi mjaro za kuja kuhisia. Akaweja kuelewa hapa baba na kuambia kweli kulikuwa gari mauano dadi. Kichinjio tupu. Cheki. Sorora kagua. Mara hiyo hiyo cheki. Alimuona Kanyari. Kanyari kubi amesireki kiasi ni kwamba ungaliweja kufikiria uja mame dedi kame simama. Cheki. Mori akaweja kuelewa vizuri. Kanyari tu hapa alikuwaga mambo vitisho. Wanyinana kumbe wa sasa yuwaona venye nabo mwenze tu wanakimbizana upande wa pili kule ndani ya gari moshi. Mambo namna gani wa sasa na aweje kumake sure kwamba kweli ashaweja kufika fika. Mori naye kumbe this time asiwe na habari yuwaingia kwa mtego lolo. Makosa. Kumbe sasa alifugidiliwa. Walala. Wewe cheki wale mapopo baba. Woyoyo wakaduda area kwa fujo. Mami hapa kaelewa ni kunonzo ghafla kumbe aliweja kushambuliwa. Brasa nakwambia kumbe ni kunonzo hapa. Yes. Kweli wale mapopo already kumbe jua ni miongoni mwa wale mavampire. Cheki. Na yale madhara yenye na abamu wakubwa wamefanya kule ndani. Na kuambia ni megine. Wase wameanza kugeuka urede sasa ni wara watu. Morio namna gani lazima ajiteteka. Ile tuetu maskini wa Mungu mtoto wa Maulana na ye hape vikumbe lazima vije kukarido. Cheki. Kweli wangangana hape vina mshenzi mwenye na abamu wakumbwa wa sasa hivi manzia na vipuli zingine kule maskioni mwake. Pigwa da bro maskini pale viki. Yani kipuli kilianguka. Vepe. Okabawe. Right. Hapa kuna tani nini nini. Babani mnganga nao kawaida kaire tulene. Hapa yu elwa vizuri huyu mwana vampa ya kimpatia na fasi raundi kata umanambaya. Cheki. Alivuta vutu wa kumbia yuna siraha ingine moja wagwa. Makosa siraha yake kawija kudunda kawija kuelewa uride. Sasa lazima wija kujitetea kivyake. Cheki. Walala. Oya ya. Baba na kuambia kumbe ni kudiangra. Kuna onzero zaidi ya mbele uishie maskini kairetu. Hauna bahati hapa hivi kweli usipojiza titi. Cheki. Wadadai. Gafra gafra. Fire. Yes, kajagiri, alisikia uzito. Ega kuare. Alright. Inaumana hivo, sawa sawa ni mimi na wewe. Katambe, ukavawe. Sasa hapa. Wayagai. Yo, Kanyari, weka haka vizuri. Wayawawa. Tika madharau, kweta. Wazimu. Yes, aya. Mangumi na kuambia kumbe wa sasa na mateke yuwa sukumiririwa. Kamu jiga kaweja kuwele wapa siku zuri kumbe ndani ya, yani ndani ya lile gari moshi hapa nako na kuwele jandio kame mwana wagwa. Cheki Morio, lazima ajitete mwana ume. Lololo, ruga imekuwa ningine Malcolm hapa. Tizama. Kasupu kumbe wa sasa na ye, na weje kumekishon kumba kumbe, asha weje kufikia siraha yake kabla kumbe ruga niweje kuwa wagwa. Cheki.
haki. Morio, na hapa bila lazima weje kuaridho. Na sivyo uishie maskini upande wake mambo dugu na kuambia hata weje kuwa ni tafashi. Cheki maneno. La la la. Riet, sansana lini. Wazi, silaha ndo hiyo aliweje kuifikia. Kwa sasa na weje kumake sure kwamba kumbi ameng'angana na yule kauzi. Mwanaume hapa ndiye amekaliwa na kibaru. Manze kumbo washenzi na kuambia ni wengi waliweje kuchomoka naye upande wa yani wa pili kule utaidi. Cheki. Wanadai. Chomokia kule kwa madirisha. Besta hapa hivyo akaweje kuelewa weje. Lazima wa sasa manze weje kungangana na wale mashetani. Kagua kagua. Ehe. Riet. Kike naye. Bado una habari hapa hivyo kuna cha kutupa mbao. Tizama. Make sure kwamba kumbo wa sasa amengangana na kamoja. Alikashikia upande wa ndani ndani. Kisha na maana this time kweli wa sasa ndaweje kuswing upande wa pili na lile kamba mpaka ruti bi. Cheki cheki. Brasa ni kubaya. Ateke. Neume na aniyejuke. Kashoroge. Ino siora ruto huyo nake. Wacha wacha. Majagiri wakaweja kuwerewa kube ni kunonziro. Wenzetu ni wawiri sasa. Vipi mambo. Leo ni leo mtakipata cha mte makuni. Chaki. Suodi. Wafaya. Kawaida kakidugwa ya roho. Maradhati dhati kanakuwa jivu. Mtu wanaungua ujiinga. Okabawe. Kikenae. Lazima weje kufanya maajabu zake. Chaki. Kumbo una habari ile silaha yenye we kuweli ni kamba. Lakini upande wa pili ni suodi pia. Tuende. La la la. Kitu imekuwa ni faragano upande wa pili kule kwa sababu e baba. Kube aliyekuwa jagiri dozi, ndiye huyu kajamaa mwenyewe unacheki pale penye amepepea kama yani wale mapopo. Lakini cheke, mashinare zake ningedhana wakati wanafanywa mambo kube kidogo. Kashaitwa aliweje kuona hapana. Hawa umetuzoea jo. Cheki, woi maskini. Chama pato wa moja mtu mzima. Yaani yoko ni bara mureda sasa mweje kuonana na Sonko cheki. Udi alikuaga pale kauzi mwenye na bambo kweli ni Sonko wa kile kosi cha hawa ama vampire. Kauzi atabulikana pale kwa jina Cyrus hatari kubwa. Wewe nduru jo. Manze kube mashetani wakaweje kuelewa Sonko amekamu. Na moja kwa moja hiyo ni ishara ya kuweje kuonyeshwa wote waweje kurudi nyuma yake mdosi. Ye mwenyewe ataweje kufanya kazi toka area. Walana. Supuu. Makose tini ya ngangane ya ngangana na nani. Mashaito dio hao ride kumbu wamepapa kule angane. Wasasa lulu makosa maskini wenzetu nwaleje kumekishon kwamba kweli ya tinao wamengangana na uu ibirisi. Kumbe unakuambia ni moto wakuote ya mbali. Cheki. Wadadai. Kareke. Ngoza ngoza. Ate huot. Baba. Right. Wache kikorabu ya wenzetu ni diangana. Lakini wasasa jangili na ena kuambia ndiye muo fire. Cheki mambo. Kareke. Uyua huri kakatue katia. Waya wawa. Ateke. Wada. Iyo korabu kwanza ilivujua. Kisha. Mwanaume, si eti mfikiria hapa muna bahati. Kafra lichomboa suudi yake sasa. Ya kwanza ilikuwaga ni kiojo. Makosa mwenzetu wameguwa roa raundi ndio weje kuwere waruga si mzuri. Kwa mami. La la la. Makosa. Mwanaume. Ateke. Hehehe. Dadi inakuambia kumbe ni kubaya. Baba ni kunonzo zaidi ya mbele cheki. Wanyina. Ngoza ngoza. Yes. Sijamalizana na nyinyi. Kashetani Cyrus hapa na kuambia kumbe ni mambogopa. Mwanaume ndiye ni pro kawaida kwa kuangamiza mavampaya. Lakini haja iweja kumuona kama huyu. Bado wanajaribu hapa hivini korabo. Mganga no cheki. Chagiria kigogo na yanalipisha. Kike chunga. Walala. Ateke. Kenya beuroke. Wateni kumbe niende half time. Gafla. Wana la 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 la. Roundi walishanoka. Cheki orde kumbo wa sasa hivi zile silaha zao kawaida. Zikaweje kumnyonga nyonga jangiri upande wa pili kwa makamba. Kisha na maana beshte ikabidi yeti hapa hivi. Bado ni mganga no wapi. Nikiweka kahi. Kwa da. Toa ujiga karibu na mimi. Kisha na maana. Kiketi hapa hivi ni kuulizia kwa da. Yendi alipatangwa kweli ya mtu mzima. Okabawe. Rekatuiga nane. Tamadhali. Wacha tutoshane. Niweje kuona vizuri ni kukunyonga. Ujiga diyo wanga sikata. Yani staki. Wacha muli yu maskini hapa hivi kuja kuona kairetu wake hata dedi. Kafra maskini alimkata jangiri mkono. Chini. Wahaha. Sasa kumbe kijangili kiliweje kusikia mauchungu. Beshte maskini pale vipato wa moja. Chini wote wawili tayari wameumia umia. Kajamba zinaye kube this time akaweje kujiondoa kujua kwa zile makamba. Yani mnaninyonga na mnanikata mkono. Ngoja ngoja sasa silaha za wenzetu kule chini chini. Raundi hilo waje kuzitumia bado eti nikuje yani kumwangamiza huyu shaito. Vipi mambo? Cheki cheki. Shetani akaona hapana. Ai mutikoi hora nani? Nimekataa hiyo. Pigwa tena da bro makosa ni ajaje. Wakatolewa saidi za utaidi kumbe sasa kwa vio. Mwenye aliweje kuumia zaidi ya sana kumbe ni kairetu. Mambo namna gani jambazi manze pale vipi ganduru wewe?
sarara. Wate kimanze kumbwa sasa, zile maushaito zake mshenzi, kisha na maana. Wawa, kajifanya popo na kago missing. Ishara mbaya maskini kumbe ni kwa mwenzetu Mr. Lee. Yani jamaa na jina Mr. Ken ukilipenda. Aje maneno. Waleo hii tena huyu ni mpati na mwingine wake wasita kuiaga dunia. Vampire Lee. She was the only woman I ever loved. She died that night. And I swore that I'd never fall in love with my partner again. Wazi kabisa kumbe tangu siku na wakati wenyewe jamaa kaweja kuwapa hata haja mpenda mtu mwingine. Ukweli ni kwamba kumbe wale mapartner wake sana sana wanawake anawapenda makosa wanaiaga dunia. Dante Lam kawaida ni kwa kivumbi kitambulikanacho kwa jina. The twins effect, the twins effect. Kawaida ni sehemu ya kwanza, ya pili tulikuwa ganayo papa kwa hapa dadi. Walan. Yes aya. E kawaida kumbe ni aje? Kwa wale mavampaya haswa wanakuaga kube sasa hivi na familia. Na kumbe kwa familia moja iliyokuwa kumbe sasa ni ya Sonko Vampire ilikuanga na vijana watano. Vijana wenye namba mkubwa sasa hivi wameangamizwa na yule kauzi na jina Cyrus mpaka wa sasa hivi amesalia kijana mmoja. Swafi. Sasa huyu kijana mmoja na mwenyewe amekewa ulinzi na kabisa kumbe wa sasa hivi na aweje kuja sasa kuja kuwekwa hapa side za Hong Kong sababu diko pahali na penye kumbe kulikuwaga kuna semekana kuna yani yule jagiri na jina Cyrus hawezi akawafikia lakini wakajikosea. Wa sasa hivi mwenye namba mkumbe yu hapa na mwamvuri yu waongoja kwa ni siku na wakati wenyewe kulikuwaga kuonyesha alikuwaga ni mwanamke mwenye namba mkumbe wa sasa hivi alikuwaga ni broker wa nyumba na isitoshe makanisa pia. Mami aliweja kukata kauli ni kuja kuharibia yani kumbe sasa haswa hapa hivi ni kuja kuwapatia hili kanisa waweje kuwa wakilipa. Lakini kumbe jua mavampa yanao wanakuaga wadosi. Kijana hapa ndiye huyu na jina Kazaf. Isitoshe kumbe wako na mwenzake hapa jamaa na jina Louis. Safi. Church is cool. The church is cool. Na kumbe kijana akaweja kuona Swafi. Sasa una habari hapa hivi Kazaf aliweja kuonyeshwa ni aje utakuwa ukilipa ngiri mbili kwa mwezi. Lakini kumbe una habari vipi? Hapa Louis ndio aliweja kuingia na kujua kumuonyesha mami hapana. Usije ukaweja kuongea na mdosi. Mimi ndiye Jaguti tutakuwa tukiongea na wewe. Tumesikizana? Sir. Ndio baba. Lakini sasa asigiribiri mtakuwa mkinilipa mwisho wa mwezi hapana. I don't. Yes. Atu, yani sisi wenyewe atukoboi tunataka kulipa nyumba yote. Cheki walinunua church. Take it home and come. Mami kumbe kuja kuja kuangalia pesa alishaga. Wa enda nazo nyumbani. Zikiwa zimekosa ama zitoshi ukuje kesho. Wa gafra kumbe ali mwanaumbu. Cheki. Wa mavampaya wengine waliokuwa mamanzi wakasikia nini? Harufu ya damu. Ee wanzi wanzi, hiyo damu nayo juu. Waya! Msangili, cheki. Yeah. Jino kubwa. Ho ho. Wae, kwani na adabu? Unataka kukula binadamu? Kube, jua Kazaf mwenyewe ndio alikuaga ni vampire na alikuaga yua kunywa damu. Igawa ni kwamba kube, huyu mwana vampire mwenyewe huaga hajawahi kula binadamu. Imagine, ndio huanga yua kunywa damu. Lakini wa sasa hivi hajaiua na kawaida kumbe ndio wameishi kwa centuries nyingi sana na huyu jamaa na jina Louis. Aha. Na ikawa vipi kumbe wa sasa Louis aliweja kumuonyesha mzee? Siku na wakati mmoja tukiweja kukosa damu tutafanya nini? Mimes. It's just a church. We're new age. Remember? Yes. Cheki. Damu ili kuwaga inaletwa hapa hivi kumbe kwa nini? Hata ugaliweja kufikiria damu yenyewe kumbe ni red wine. Walikuanga hapa kwa klabu, idhana wakati wenyewe, ona rogoria, amekuja hapa na kamanzi kake. Yes, ngara vizuri, kagure, asansana, kachine, kisha na mana. Excuse me, uko nyuwaki. Kube mami alianza kudai hapana, hapa pahali kuna watu wengi sana. Edeni uwabie wale watu wako kule kwa ile kiti, waondoke, ati kwa ile meza. Okay, rogoria na jidai ya na pesa na kube ni za kwale. Akadai hapana shika hizi gribiri. Enda upatia hao wazee kitenye walikuaga wamekula na tafadhali make sure ni kwamba wameondoka hapo kwa hiyo meza. Kumbe kwa wenzetu na wao jua ni mamilionea. Walimpatia rogoria 1050 na akaambiwa namna gani ukae ama idha uondoke. Sio kwa ile kikosi sio ya vote itire. Ehe. Jamaa na akaweka kwa mfuko. Yes. Listen Bobo. Usijali kagore. Venye tulikuwa tumeahidiana hakuna yani hakuna wazo nimebadilisha. Nyamaza. Kumbe rogoria alikuaga na kamanzi. Lakini kweli ni kwamba hakuaga yu ataka kumuonyesha kagore ako na kamanzi mwingine. Sababu anajua vizuri kagore hapa hivi kweli atampiga bafu chafu. Ate! Kafra kumbe already. Jane mwenyewe ndiye huyu.
Na supu mwenye walikuwaga na habari ya kuwa barogoli ya leo amelipwa pesa za Kwale. We! Ea lugu! Olidi amejificha. Chunguja mabwewe nugu! Wale wabia siya Kwale kutile mwile tumwega otakona itura. Toka sasa. Iko nini? Kubeka ile tu alianza kudai. Mambo namna gani? Yani umenitupa tiari. Eh? You said that. I'm your only girl. Si uliweja kuniahidi. Venye unaahidi Kagure. Ni kwamba eti hutaacha niacha. Sasa, mbona umeniacha na ukachukua Kagure? Sasa rogolia naye alikuwaga na vibes. Zenye na bambo kube eti kaili tuetu alikuwaga amekosa. Ehe. That gorgeous. Yes. Ye mwenyewe ni msupu. Leke guo nioka Kagure. Tarora. Ebu zuguka ni hago nyokete. Kwa hivyo wacha ujiga. Kumaanisha ni kwamba Kagure ni mzuri ata kukuliko. Ndeni uyo hane mboro uka mete nilo na Kagure ahana idhatu. Kusia nileka idhavu leu. Idhatu ngehelie mweli. Hego kaigiri. Pole sana. Ok. Supu naritosheka. Kisha na mana. Ebu leteni kisu. Eh. Ata siyo moja rehe. Ke. Dio ulake mudu. Enda uwa mtu. Tutalipa. Ok. Ilikuwa gani ya hadi ya kwamba. Rogoli yaki muacha Jane. Oride kubeata jikata kile kidole chenye na alikuwa game visual pete na Jane. Sasa. Aweje kutimiza iyo hadi mara dhati dhati. Tuite polisi apana. Rogoli yaka dai. Sawa. Unataka hivo. Hakuna noma. Kidole lazima nitakata. Ni yo ilikuwa gani ya hadi yagu. Mimi na wewe kajeni. Haya. Kareke. Cheki. Ati ni mabo vitisho. Ni mse wako wale sasa. Kisha. Wacha nikate kidole. Cheki. Unabari yata. Ewe. Eyo. Kube na kuwabia rogoli ya ni mjage cheki. Wakifikiria nakata kidole. Ali ukata ugucha. Mwafaya. Nyita. Shika hapa. Tubishani. Cheki. Na rogoli ya nakagule wake. Ikabidi ni wahepe. Wasasa hivi kube unahabari kairetu wetu alirudisha visu. Lakini kweli. Amejamu kiasi ni kwamba kube amesikia. Kiwe. Toka nyue yu. Pana. Hii ni damu. Weta le. Leta hiyo red wine haraka haraka bio bio. Lakini kaili yetu akaona pana ye isita ogoja neke. Weke giri ya mudu mungaru wanyue kire ya ranyue. Hey, leta nikunyue cheki. Hata kube unabari kike haku wajua kuwerewa ni damu. Alifikiria ni red wine. Kwa venya alikuwa gana amejam. Hiya. Kogenyua. Sawa. Kumaanisha namna gani? Karibu. Kakiti. Asanti. Kone kumeendaje? What happened? Unataka kujua venye kulitendeka? Ni rogolia. Wote kwa jamaa venye tulikuwa gandae, alikuwa gameisha. Imagine huo jamaa manze, kube sasa mimi sababu, yani na bradhagu, tukawejo kumulisha jamaa tukampatia jobu mzuri, baadaye sasa unacheki venye amenifanya. Imagine, wanaume tu wote wanakuaga pamoja. Lakini sasa jua huyu, dio ni mwanaume lakini ni mwanaume vampire, alimuhurumia huyu kairetu. Badala muone akiwa chakura, alivyojo kumuona akiwa kube sasa kiki yako na shida. Yes. Najua ni kwa baba vampire wengi huaga wanaona binadamu wanaona msosi. Hai. Sa imagine nimetupwa, nimebafuliwa na Kagure, hata sijiamini. Yes, ni mimi mbaya nini? Hai. Sijui nifanye nini. Wa. Sasa kazaf, nao ni wale wasee uanga wanasikia yani ni wale wasee wa huruma huruma hapa. Ona mambo. Akajua kuona uoishe. Kairetu hata afai kulia. Hii ni mbaya. Lakini kumbe kwake Ruiz ageulizwa. Age mnyama. Yani kumbe age mmalizia mami shida zake. Na kumuuma amnyonye damu amalize. Ona mambo. Ulalai. Kulia na akaondoka we. Nataka ni kuone tena. Namba yako ya simu unayo. I'm Kazaf. Jina ni Kazaf. Call you? Can I call you? 6 8 9 0 7 2 2 8 9 4 8. Guess hizo zingine tatu. Gai. Na kiki akaondoka wazi. Kumbe ni upande wa pili kule manyumbani wa cheki. Hata wale yani wale mapopo wenye huaga wanafuga kawaida wenyewe wanakuanga kweli wanakunywa damu. Lakishangaza hapa kumbe jamaa sasa aliweja kuchukua simu na ikabidi sasa ni aweje yani kugesi zile namba zingine mbili alikoweja kuonyeshwa. Hapa Luisa akaweja kumuonyesha ni kwamba huyo mwanamke hufai kumuona kama kwamba ni mpenzi, unafaa kawaida kuweja kumuona ni kama chakula. You know she cried. Yes, kia. Si ati sababu alilia ukamhurumia. Just a little unstable. Na imagine mwana vampire hawezi akamuoa binadamu ama hawezi wakakuwa mapenzi na mbori yani na binadamu wa kawaida. Asha. Very well. Lazima tumtafute. Mentioned. Even if you're able to find her. The chances of her accepting a vampire for a boyfriend. Eskia. Are not good.
You should be looking. Yes, urafa uweje kuangalia kama huyo. Ehe. Jeni ni akura mudo ena miaka magana mana mafote. Huyo sasa mwanamke anaambiwa jamaa mwenzetu aoe akona 400, yani miaka 400. Arubaine. Na hiyo ni mbaya sababu jamali kuangaiwa mtaka binadamu. Okay? It's like a human loving a salad. Wasikia namna gani? Ni kwamba kube jamaa kweli siku na wakati mmoja utajamna utamkula huyo bibi. Na ukweli ni kwamba hiyo itakuwa baya. Hapana. Si baba huaga ananiletea wine kila saa. Safi, cheki pali na penye jamaa utuna. Kawaida hapa jua ni kwamba hii ndio bed ya mavampire, yani jeneza. Alafu kube sasa ni jeneza digital. Sababu ni kwamba cheki iko na TV hapo juu. Jamaa hapa hivi kubwa anasikiza tenje unacheki kispinje hapa. Ghafla kubwa una habari ya ligesi zile na babiri na ikaingia kwake kajeni. Chuguja mabo. Kajeni kubwa kalikuaga mtuno. Mambo vipi? Hi. Is someone called Helen there? Yes, kuna mwanamke na jina Helen hapo. Helen ni mimi Kazaf Joe. Wewe shetani unajua ni saa ngapi saa hii wazimu. Yes, na kiki akazima simu. Ehe. Sasa una habari morio. Alikuja kumuamusha mshenzi, cheki huu nae uvenye uwaga na tuna weo kila. Hawe. Sasa, hii picha nitatuma aje, cheki, eti ya weje kupigwa, yani kapicha, jamaa weje kutuma kwa WhatsApp. Aha. Helen, kubia kia mkara subuhi, ata weje kupata uride kafoto kenyewe kakogitha. Upa ndo wapili hapa nako, huyu ni mwenze tu Mr. Ken Ken mwenye na bomo kumbwa sasa hivi, morio aliweje kududa inadi, akiweje kumtafuta kike, atabulikana kwa jina Gripsy. Gripsy kumbe wa sasa hivi naye alikuwa amemwalika kena area zenyewe hizi sababu ni kwa baka ile tu alikuwa anayotaka kuwa mwana vampire hunter. Na shaweje kusikia hivi karibuni ni kwamba kumbe sasa hivi Ken partner wake alikuwa ameiaga dunia. Aje maneno. Why? I bought it because you know you're my idol. Sikia ni kwamba kumbe sasa jamaa wewe mwenyewe kumbe na kupenda. Zaidi ya sana wewe mwenyewe kweli ndiye yule mwana vampire hunter mkali mwenye nishaweje kupata. Aha. Came early to see how you looked. Enyewe nilikuja mapema kawaida ndio niweje kukuongoza hapa. Safi safi. Gripsy, yani Gripsy Chen. League and how many vampires you killed? Nobody else has ever killed 150 vampires. Wasikia ni kwamba kumbe huja mamu nyundi amevuja rekodi kuja kuangamiza mavampa ya 150. Ghafla kumbe ni aje? Wame, kago yako iliweja kuanguka kidogo. Wayo! Hey tuga bwana. Ndio hii. Hey, maudumaji yowe na mwe na we, unakaa kama sistagu yule mdogo. Yeah, okay. Badaye. Alright. Huku ni manyubani mwenye na bamo kube Ken huaga wanaishi na sistake, kike atabulikana na jina Helen. Arafu, kumbe sasa Gripsy, sababu ni kwamba kumbe ye mwenyewe ni besti, wataweja wakua kiishi hapa. Hii kumbe pale kanyuweji wanakunywa, kawaida ni damu ya vampire. Sounds so fun. Sikia. It's worth it. Now, the effects in the vampire blood plant only. Hii damu ya vampire ukikunywa, uwaga inakufanya uweje kuwa na nguvu ingine extra. And you... Lakini, ukiweja kukaa kwa lisali moja, lazima ukunywe antidote. Kwa sababu gani? Usipo kunywa antidote, moja kwa moja utakuwa vampire kama wale wengine. Na ukikuwa vampire, already sasa kugeuka itakuwa ni shida. Kwa hivyo, antidote ndiye uwaga inatumika. Kube kile tu aliweja kusikia antidote yenyewe, inaoja kube kama nini mandizi. Nice. Clever, huh? What's it made out of? Well, it's not banana. Sikia. Nduru wewe! Kube, Helen anakuaga ni chizi. Aliwaamusha wenzetu. Eti ni kwamba yuapiga duru, hapa kuna rafiki mwenye amekuja. Kari gomeno. What? Wee nini? Shetani ametoka hapi? Abokile. Produce you. Gripsy, Helen. Helen, Gripsy. Na kube, Gripsy mwenyewe sasa ni patina wagu. Nduru wewe! Hei, anarara kwagu. Apana sasa jamani yaweje kubadisha ma bedroom haraka haraka. Okay? Kuja kuja tuoge. Calm down. Okavi no hore. How about... Yes. Over there. Wewe urare hapa na yeye aende hapa na yeye aende hapa. Hapana. Okay, wewe utalala huko chini na sisi tulale huku juu. Sawa. Kio kali goma. Doka make. Wait, and if Yes, kwani sister ko anakuaga chizi nini? Wacha. She may have got a bit of a shock, but usually she's so nice. Yeah, anakuaga mzuri sana. Nduru tena. Neke. Anatumia mafuta yangu ya kujipaka. Gai. Huyu ni mzuri kweli. Hey, goja, goja. Hata tumia mafuta yako tena. Na hakuna kitu chako ataguza. Sawa, tumeelewana. Kumbe ulijua ni kwamba Helen anajamu sababu ni kwamba waliachana na Rogolia. Cheki. Hata Gripsy mwenyewe aliweja kuona huyu ni chizi. Cheki. Hapa hivi kumbe kunazo zenye asubuhi asubuhi. Kunazo zile burugo zenye na bamo. Helen alikuwa amenunuliwa na Rogolia. Sasa hizi ni mabea, yani mabea zenyewe. Na akaweja kuona hizi cartoon zenyewe, lazima aweje kuzitupa. Asiji akaweja kuona, yani kuziona, anamkubuka kubuka Rogolia hapa. Kujeni hapa, naenda kuwatupa kwa pipa la takataka. Amejam vilivyo. Kidogo,
Gripse na edia huyu alikamkware. Najua ni kwamba kube tangu jana hawasikizani. Waache kiata here nataki kubonga. All right. Vipi? Yeye mwenyewe amekuja kushughulika kwa job zake. Kawaida kumboa sasa hivi sababu ni kwamba kweli gidhana nyakati za usiku kuna janta kidogo. Kube sasa ile bea yenye na abamo ilitupwa. Gripse alipendezwa nayo. Lino yate eruoki. Imetupiwa nini? Eh nakaonekana kasupu. Sawa. Hey! Wee, nini bana eh? It was in the garbage. Yes, it was in the garbage. Kumaanisha ni kwamba ilikuwa imetupwa hapana. Nataka ikae huko. Ai, nini bana wewe? Oh. Mimi nimeyokota. Walianza kungangania. Nini? Sasa mnangangania katuni ya nini? Wacha ni ujiga. Yes. Juani kwa bakube hapa hivi bado. Yeah. Ngoja. Wote wawili, hakuna mwenye na bomo kube sasa yu wataka kumuonyesha mwingine eti mwenyewe ni softy. Cheki, kabia kalisonga kule juju. Here ni kabidi eti ni ya pae pae aeje kuka, yani kukaangalia. Gripse kuona hivi aliweja kuona pana. Nuka, wa, finya mutu. Neke, kaire tu aliwe kwa statue wa kiwa juu ya hewa. Aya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 y
Okay. Niguo haroka. Safi. Kako ni yagu. Niguo wauga. Riu ndirakuhura nginya urikua. Ngoja. Kitu ni mngangano. Ehe. Walala. Oka. Waya. Yes, chenye kimeanza kama mchezo, kitu imebaki ni kama vita. Hera nataki kumuonyesha mwenzake ni softy checky. Fire! Yes, kura kwa pipa. Sawa, ogeka atea. Yeah, ogopa kustunya na venye kameisha. Neguwa safi, raudi walichukuliana bakora. Amini usiamini, hii vita iishi leo. Ai. Labda iishe siku ingine. Kagua, kwanza wako serious vidi yangara. Nyokumenya huko ndego wakwa. Na Helen anataka kuku yani naye Gypsy anataka kumuonyesha Helen atae mwenyewe na kaelewa. Katabe. Oh oh. Vita ni ya machizi wawili. Yes, wenye wanataka kuonyeshana mmoja ni mdiangara kumliko mwenzake. Twende. Na imagine vita yenyewe ni serious. Kagua. Ateke. Aiya, ngoja. Una inama nini? Kwa takalipatu wa moja. Inama tena ni kuonyeshe. Ndakufanya madhara ushagae. Waya! Wata bakora! Acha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 . Ya wetete na imeingiano wajo. Ngoja. Alright. Eren kube unahabari na ee. Lazima wejo kujiripishia venye nafanyo wa madhara wapa. Ehe. Nukagunye. Waya! Kweli hawa ni machizi wawili. Watoto wenda wazimu. Tuende. Ate, ugoneo kujulaga. Waya, cheki wameanza kuharibu haribu kwa kekeni manyumbani. Yes. Walala. Ikarike. Niko ulia. Oh oh. Makosa. Karimu wagiriwa mchaga. Yes. Umekaaje sura. Unende kukuraga. Hey, wacheni ujiga. Neke. Hapa ni kuwagu mumekufanya yani arena ya kupigana ujiga ujiga hapa. Sini sistako, ebu chekivenya menifanya shika. Teke, saja mana shaka. Help. Arafu Helen, na shika hapa, kupafu kai. Oh, imni ulu. Ishikari shaitani. Kweli kuwa na wanawake wawiri kwa nyumba, hao ni watoto wawiri uko nao. Sawa sawa, hakuna shida. Alright, zenyewe zile nyakati za mausiku usiku. Jua ni kwa Bakube, kwa kile kosi cha mavampaya, nao wanamtafuta huu kijana na jina Kazaf. Kidogo, Kazaf kubwa wa sasa aliweja kukorogewa simu na Helen, na kubwa wa sasa muri wakaweja kufurahia sana, venye na bamo kube amepata nafasi ya kuweja kuboga na kairetu. Chunguja wa sasa kube ni aje, Helen yaka unikajokopai kanataka kawaida kaweja kumjua huu jamaa zaidi. Na kaweja kumuonyesha ni kwamba, at least wataweja kupata kuogea ndio wajuane zaidi. Alafu Morio akamu hapo kesho gidhana nyakati za mchana. Jambo na lenye na bamo litakuwa gumu sana kwa mwanaume sababu ye mwenyewe ni mwana vampire. Na wana vampire huanga hawatebei sana sana kwa mjia. Yani kube huanga ata hawatebei kwa mwangaza sana sana kwa jua. Cheki. Leona kwa bili kuwaga ni siku ya furaha kwa Kazaf. Yes. Anaradarada turuisa hapa kawejo kujua vizuri. Mambo itakuwa ni noma. Ehe. Wanachati kwa simu tu. Wamamina edia huyu na wamugui wake ana yani. Anayumba yumba tu mdogo mdogo chama. Na ye kawida akona kabaiki kamugu mmoja. Anapiga dira upande wa pili. Ehe. Okay, I'll see you at midday. I will see you at midday. Ate wauga atia.
Did you say midday? Did you say midday? Dio. Sun, sir. Sababu ya jua nayo. Ate jua. Kwani jua unanga inafanya nini? Mavampa yanajua. Jamaa ukitokelezea tu kwa jua, moja kwa moja wewe mwenyewe utakuwa jivu. Chaguo ni lako. Either uchague mapenzi ama kifo. Wazi. Kumbe kidhana wakati wenyewe. Sasa hivi una habari nini? Ken na ndiye huyu wakiwa na kike wetu Gipsy. Walikata kauli ni kuja kuingia hapa kwa ngoma fulani. Wacheki nini? Walala. Reminisce. Ngoma ili kuaga imebaba vilivyo. Kumbe kidhana wakati wenyewe kule Reminisce. Already kuna vampire mwenye na bamu wana dance na mamanzi hapa. Cheki. Na kumbe vizuri ni kwamba Kena kaweja kujua hawa mamanzi kuisha, yani mwisho wa mambo, wataweja kuwa chakula chake huyu mwana vampire. Kidogo, mara moja kumbe walikata kauli ni kuja kumfuata chizi. Ruga ikawa namna gani yorede, to ile tu diyo utu tasa tunasosiwa. Kafra, kachagiri kuja kumuona mwenzetu, hakuna mwana vampire mwenye hamujui mwenzetu. Ken, cheki. Fasta, biu, biu. Cheki faramanga, ndiye huyo, wewe, mbuga. Na ikabidi chizi mtaani kuwa lini yaweja kujipa shuguli. Cheki, kuwa liwe yosi binadamu ni mnyama kagua. Hey. Na muli wakashaga. Ai, hapa kuna noma. Sometimes you win, and sometimes you lose. A vampire like that won't be hard to find. Yes, a vampire like that won't be hard to find. Yes, najua vizuri kuweja kuwawida hawa jiga. Huyo sasa mwana vampire ameonekana ni kama machinery fulani, mwenye na abamo ametumwa. Kulingana na news venye na abamo kulikuwaga kwa semekana, wana royal family waliweja kuwawa na huyu jagiri na jina Cyrus. Chunguja sasa, na kulingana na venye na abamo kube kilichokuwa ni utamaduni wa mavampire, sana sana huyu Cyrus alikuwaga yu ataka niyaweja kupata guvu zote za wale maprinsu wakiwa watano. Alikuwaga na washika kamoja, anawangoa kaburugo kenye na bambo kalikuwaga kanakaa kama kajiwe. Tu prince tu wenyewe tunakufa. Sasa una habari kuna emo na prince mmoja mwenye amebakia. Mwenyewe na kube sasa yu waonekana yuko hapa side za Hong Kong. Na kube sasa diyo kafara yake faramangai weje kutimika. Olede itaweje kubaki ya kwamba amempata Kazaf. Kisha kuna ayo kafara na yenye na bambo pali weje kufanya wakuedelea. Kazaf, na hindi ya huyu kumbe kitha. For this book, I think it's called Day for Night. Day for Night. Right. Kunacho hichi kijitabu chenye namba mwaga kinatambulika kwa jina Dave, yani Day for Night. Inakuwaga kube ni kama diary ya mavampire. Greatest treasure. We must never let it out of our sight. Wasikia namna gani kijitabu chenyewe ni cha familia, na ukweli ni kwamba kube kaza faliweje kuonyeshwa sije akaweje kukitoa ama akaweje kuki yani kuondoka bali nacho. Kulingana na mwenzetu kube sasa hivi yuajua ile story yote. Already wale maprince wote wakiweja kuiaga dunia, Ruiz atakuwa kube na mpango wa kuhakikisha ni kwamba kweli ashaweja kufugua ile yani ile diary ya mavampire kupitia kule kwa zile nguvu za wale washenzi. Wakajua vizuri sasa huyu jamaa mmoja ndiye amesalia na ni lazima waweje kumtafuta kabla kube ni aweje kupatikana na wale mavampire wengine. Safi. What if it nikiwa zili ya tuli omuli. Yeah. Ukweli na uhakika sasa kube una habari Ruiz naye hagaliweje kumwachilia Kazaf aweje kuondoka kesho mchana kama jamaa mwenyewe hana kiga. Sasa ni kiga anaudiwa. Na kube hii kiga haikuweja kufanya kazi miaka 300 iliyoweja kupita. Kawaida kuna fara fulani mmoja miongoni mwa wenye wa wale wa mavampire alikuwaga yuataka kutembea mchana. Sasa kulingana kube sasa na formula unaongeza tu maji kidogo, alafu yes kachanga kiasi, unakoroga koroga. Ehe, oil kimpago. Cheki. Potassium kiasi. Tunaelewana? Na uangalie vizuri. Kisha bas mafuta ya kibo. Imagine. Na hii kitu inafanya kazi. Ndio tunajaribu. Na kumbe kaza waliuliza, wewe ushaiweja kujipaka? Kujipaka ndio, lakini sasa kuondoka yani kuchomoka kwa jua hapana. Kwa hivyo sasa wewe mwenyewe ndio utakuwa test. Imagine unakoroga. Wow. Unaiweka kwa jua. A millennia. Wasikia nini? Ukiweka kwa jua, unaiweka kwa jua kwa miaka 100. Atirele, hii kitu lazima nijipake kesho. Sidio? Ndio na kukorokea. Alafu, sawa, we mwenyewe itakuwa na muda kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Kwa hivyo, ni muonane na kairetu. Kidogo, eli ya pahali penye kule kwa beach. Cheki, we, Helen, nenie, cheki jamaa venye nabamo yuko. Mudu, kai wago wakugi yuka. Kwani waga unafanya kazi ya hoteli? Hapana. Na nikae na limomo igio kawekira atia. Sasa jamaa mwenyewe jua ni kwamba amejipaka sasa ile mkorogo yake Ruiz. Alafu cheki venye kanatembea. Ati tunaenda wapi? Kawaida kube kulikuwaga na harusi ya best yake kike wetu hapa Helen. Jamaa tabrika naye kwa jina Jackie.
Na sasa Jackie alikuwaga yua muoa kike fulani mwenye na babu alikuwaga ni mmoja miongoni mwa wale wale hatari sana. Kwa hivyo Supu bado jua ni kwamba hajajua huu mshenzi mwenyewe mwanaume mwenyewe kube ni mmoja miongoni mwa mavampire. Wewe kireti ati atamwana. Hapana. Dali na mlimo kuma dembolo demo nini? Kuguo jira kwa de hake maguta mudenya. Cheki waliduda kule kwa nini? Yes. We're late. It's his fault. He's going to a fancy dress party later. Yeah, sorry. And you are? Oh. Where are Ivy and Yes, Nirora, kawaida, harusi medelea. Safi kasemekana harusi bado ijaanza. No. Safi, unahabari sasa ni aje wanaijia kwa oyani kwa harusi, ata hawajui. Eh, Jackie. Wewe, mi si Jackie, mimi ni babake Jackie. Kumaanisha ni kwamba mwanagu nasikia na muoa mlevi. Lakini sawa. Jackie ndiye huyu alikamu. Jackie, iko nini sawa? Yeah. Tunasikia unamuoa Rora, ndio. I never thought I'd be so nervous. Calm down. Mother de mumaku ona ni gehi kianyo kwa nogu dali mumaku kwa gwole umiriria muthenya ni waku uki jeni yes leo ndio utakuwa mzee sawa sawa all right kumbe kidana wakati wenyewe Jackie aliweje kuonyesha bibi yako already ni mlevi ate bibi yako ni mlevi tayari goja goja bio bio wa sasa Jackie ni ende kawaida kuja kumkanya bibi yake asilewe kabla yani kabla waone aha so, hawa na wao nikio unaki yake hilo ati kuna endaje Mikey kumbe kafra aliweje kumpata Rora ni wa munyota cheki makai makai neke wanie orede kile tu ni mlevi tayari amekunywa glasi kama sita hivi tayari neke na anataka wacheze game nyingine bado sasa ya kushindana kukunywa twende twende yes ateke ndira kuruta kwa nyuke unyalile goja hakunywi kitu kingine hii ni baya kumbe kile tu kuja kusikia kunywi kitu kingine goja orede hapa hivi kumbe kunayo pete yenye namba moja yake alikuwa amemwahidi Rora atambaya na pete yenyewe ilikuwa gani ya goro wacha akampatia jamana jina Mikey aweje kuiweka kumbe Mikey na yeye ni bestie lakini ameipoteza ile pete ehe toka tobe tole lioro abete yera lioka kukamudu Jackie alikuwa yani alivutwa kando Jackie we've been friends for tumekuwa mabeste tagu totoni sidio introduced you to yes na mimi ndio niliweja kukufanya introduction kwa Kerora ndio hata mimi nilifurahia kufanyiwa introduction lakini sasa kunaro jabu lenye nataka kukuambia kinaga ubaga jabu gani same yeah well jabu lenye nambamo naweza nikakukosea alafu jamaa usiniude usinivunje pete nimepotea ai unacheza ati sichezi ilipotea juzi na kumbe ka jamaa kamekula pesa we ndokuwa kuapatia na mwele goja like I hutie the bodu pete umepoteza wapi? Nikivichi? Yes, kumbe kaliuza sababu ilikuwaga ni ya goro. Kakaiuza half price na already kakakula do. I'm sorry. Nirodile, pole. Yes, lakini kumbe ni aje Mikey alikuwaga anajua Jackie hapa hivi atamsikiza. Don't guess aliye kendo. Tafuta chochote. Chenye namba mo kumbe sasa nitamvisha bibi yangu. Idhana wakati wa harusi. Nikio rake bora. Ndio hiyo nirodile. Sina kitu. Wacha ujiga. Mbaga ibaga iwe robe alogo uleke yole kwa. Okwe kuku. Wazi. Hapa nako kumbe Helen amefurahia akaona boyfriend yake kuja nini wafanye intro yes tupigwe kapicha kamoja na vampa ya hatokea kwa picha kwa hivyo hapo kutakuwa blank oi kaza funa kuambia kona shida hii picha nayo waseka ini vizuri kwa familia sawa ehe mwenzetu kumbe aliweja kuona hii kumbe maisha ya mchana inakuwa gayara hivi ukamudu sasa chakula kilikuwa gani sari hapa najua ni kwamba kumbe sasa Helen kwa kukula huaga hataki mchezo matachukua chenye unataka yes on its free msosi wote ni yani ni sari jamaa unajua ni kwamba huaga yua kunywa damu akikula hizi anaanza kuguruma tubo mwadhani guri yake yes alidai ni kwamba nitakula dizi hey Helen akaweja kuelewa ni kwamba kama unapenda dizi ni kumaanisha ni kwamba tutabeba zote he like bananas you like bananas please yes we are taking all of this ni sari cheki jamaa sasa akasukumiliwa maya yani akasukumiliwa kube ni aje we lost it oh my god did you know please mama ndizi hapa kwa fujo kidhana wakati wenyewe yes. Safi na harusi ikaweja kuanza kaile tu hapa Rora already ni mlevi Mikey bado hajapata pete eko pete kiki iko wapi pete bado cheki mlevi one wa munyota Jehovah one wa rahika it's wisdom ehe it's joy and happiness wazi it's Jackie presents the ring yes Jackie aweje kuleta hiyo pete gai tunapatiana nini si jamaa at least hata ungeleta kipuli kidogo leta hii jamaa pale na penye pete ilitolewa hapa kwa pamepakwa rangi cheki aya kaiheile we Jackie we niki tumia hii alafu mtanirudishia baadaye shika kumbe hii ni pete ya vampire eh inaangalia jegega sawa ebu
kuridhisha. Kenye uliniambia ni dhahabu. Cheki, Jackie anajua hii ni vita. Maka igohuruwa ginyadere kuwa ni umudumuka. Kaiye, unaniletea kipepe. Hii sasa ni pete aina gani? Ngara hiyo kwanza. Ulijiripotea. Mr. Key. Uh-huh. Mbona unifanyie hivi? Safi, nikidhana wakati wakanywa jikike kwa kiroru. Woi, maskini ni nambari moja, cheki. Sasa una habari mwenzetu hataki akunywe sababu anaelewa already kike ni mrevi. Walianza kumbadilisha ano. Leta hii. Hiyo ikapigwa zipu. Mzee akashangaa mwadhani. Ekale wa munyoto rahi kilio huko. Leta. Sasa ya Jackie hataki kike hata nayo hiyo hataka kungangania akunywe. Cheki. Jackie na hizi papale vikumbe kwa mdo. Yaani kwa mkono wake. Itirilie le kenywe kidu. Kaini tali areta pombe. Hey, mkono unaoja pombe. Anaraba. Gai. Mwadhani le no. Kuisha. Hey, nakoko, oh, kete. Oh, pole. Ni siku yako ya harusi. Yeah. Don't marry him. Oh, you see more. Niko hapa Karudo nioe. Oh, Karudo. Takwira tini Karudo. Utakuja kuniharibia. Na kuambia utakuja kuniharibia harusi. Cheki. Ni mimi. Kuja kai. Wa. Ha! One touch. We. Cheza na Rora ukufe. Mimi ni wa Jackie damu. Muzia kaere wa Yesaya. Why akai pore ni wazazi. Jackie ni kiara. Hapo hapo. Ndio baba. Leo na nienywe. Kareke. Sarara. Manze manze we ni wagu. Sake dhana nyakati za jioni ilifika saa 10 jamaa na waka kule kwa ngongo akiondoka. Cheki ni kama Karoli manze pale viku beka na panda mlima. Kai mtu ni rato goro lirwo ni raia. Ate unawaka gai. Mwadhani ndirahe ya dema. Kumbe already ni ile kemikali imeisha yani imeisha nguvu. Wazi. Mpaka sasa ziliweje kuwafikia zile nyakati za usiku usiku jua kawaida kwake vampire at least ndio kuna kuaga kuzuri. Hapa nako tizama. Ken wakiwa na jipsi. Ukweli ni kwamba kumbwa sasa wametulia tulia. Lakini kubeka ile tu hapa hivi anamfanya msoro jamaa. Unafanya usoro nini? I think you're attractive. I think you are charming. Na ukasikia ni kwamba Mori aliweja kuapa. Hata hajampenda kike mwenye na bamo kweli ni partner wake sababu wote miongoni mwenye wamekuwa nao mapartner sita wamekufa. Let me ask. Why you call me your idol? Well, along Mbona ukapendeswa na mimi? Kiki aliuda brani yake haraka. So I swore. Wazazi wake miaka iliyoweja kupita waliagamizwa na vampire kwa hivyo akaweja kuamua ni kwamba atakuja kuua mavampire lakini sasa mwenzetu ndio mtu mzuri wa kuja kumfunza. Need to do it. Ehe. Na huo ni uongo. Do you like it? My... Umeelewa hiyo story yangu? Umeipenda? If you want, I'll tell you the truth. Yes, if you want it, I will tell you the truth. Niabie basi. I just wanted to be your girlfriend. I just wanted to be your girlfriend. Unahede wanyu wafagiwe. Eh? Jamaa, wani msupu. Weti kafagi. Hey. All your other partners thought that you're a real sensitive guy. Yes. Na nishaweja kusikia jamaa unakuwaga na bahati mbaya sana na mapati na wako. Gafra, ndio hawa mapopo. Wamekuja kubeyo ni kumaanisha ni kwamba ule baba anakuambia ni kudianga na cheki kube ni wale wale yani wale waragai. Leta kawaida kube sasa kale kanywaji. Safi jua hii sasa ni damu ya vampire. Na ile damu ya vampire ni inakaa kwa lisali moja, alafu isipokaa kwa lisali moja kabla ukunywa antidote hata wewe mwenyewe unaweza geuka kuwa mwana vampire. Cheki Morio. Sasa ni kungangana na wale washenzi. Kuwa tu warabio bio. Vipi mambo? Waya gai! Alishikuwa Aruvayo. Aruvayo mwenyewe. Sasa huyu nakuambia kube ni mtoto wa Igo. Hatari kubwa. Cheki! Ya, kareke! Mwenzetu wakaelewa kube Aruvayo si vivi hivi. Ngoja, ngoja! Wa, wa, wa! Atekei! Hata kama unapanga jamaa. Hakuna penye unanipeleka. Walala! Mwuri unika kuambia kube si mchezo. Lakini utu tuvampa ya natuwe cheki. Tunakuwa gani tuigine tudiangara zaidi ya bere. Walala! Alright. Eh? Ndiyo kana umana? Safi tu wagariane mchenzi wewe! Kareke! Waya! Waya baba! Hey! Jamaa yuwa kuja kujwa manzeo hata ya mwenye uwasha garrrr! Awe! Kura chuma, acha ujiga. Unapanuwa panuwaji mdomo hapa kama msu... Kama fara manga! Ngoja, ngoja! Pokea! Raudi kalipatika na moja. Kamujiga kakawejo kuwelewa razima kawejo kubadilisha. Yani plani. Hee! Hapa unahitajika formula mupia. Morio! Tuende! Kalianza kubigirika. Mwanaumi ya kawejo kuona upuzi. Utili harai uogethie. Kalianza kuhepa. Vipi maskini kumbe unahabari ile silaha ya mwenzetu badoni kamba. Wawa! Chaki! Manzai bingirisha mpano wa pili kwa shingo kwa wapi. Kesha!
alufayo wewe. Kalishikuwa mugu. Yalurukia hebo na kuku mugurukio. Kuja hapa tena. Sasa alufayo wakaweja kuwerowa woi. Kakifika chini, raudi haitaweja kuwa ni mchezo. Cheki morio ni kukavuta vuta. Oka, kuja sasa manze. Kalibia, kalibia, kalibia baba. Yes, na kuwabia sasa utakufa kama muizi wewe. Kagua, sorora manze ni aje aje. Kalianza kufunganiswa. Waya baba. Hii ni baya. Manze tika kugoja uguwa mani. Waya wawa. Kisha. Yes, I am. Kakatupua kado. Kamebakishiwa tu kube sasa kuja kudugwa na suodi. Cheki. Wacha nifanya maajabu. Cheki kike. Alikuja kuharibia. Waya. Akamkoka mwenzetu umasikini kwa kazirai wote wawili. Arufayo wakapata nafasi. Ha. Fashta, fashta. Wewe. Manze, manze. Ukipata nafasi wewe. Yeah, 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 yeah. Cheki. Kanyaga kubwa kubwa. Na ni upande wa pili kule juju. Mwa gorofa. Fire. Kusha. Hey. Ni arora anto mokore tigori mo ameishia wazimu. It got away, it's gone. Ni olimo ake. Yes, eh? Yes, amekwenda. Fara manga. Leta hiyo antidote. Ama nigeuke nianze kuwa mwana vampire nitakukula ushaga wazimu. Here it is. Sika hapa. Kube hata kaide tunaye alikuaga na yake. Muri hapa hivi kube ni kukunywa. Akasikia kube yake ilikuaga imewekwa madizi kiasi. Yeah. Cheki kaide tunaye kukunywa kawaida. Eh? Umesikiaje? Umeniwekea madizi nini? Wadi. Pole sana sikupenda kwangu. Hai. Adwa hatire mwadhani ni mandizi. He? Right. Kule manyumbani nako sasa hivi. Ruga namna gani kube cheki mavampa ya jaro zenye uaga wanatulia. Lakini kube kwa wiki moja, yani pale kwa siku mbili, hawajaletewa ile damu uaga wanakunywa. Sasa kuna shida sababu wako na njaa. Na ukweli ni kwamba kube Ruiza na muonyesha ita kale kaile tukako kagaru fredi tukakunywa damu biu biu. Yes, gafura kasimu kalikoroga. Muri unamna gani? Heren akamuonyesha ni kwamba this time waweje kuandamana moja kwa moja kube yuko area zenyewe hizi. Cheki. How come you? Hey, ukajuaje ni naishi hapa kwa kanisa? Hapana, si nilikufuata. Oh. Waga unafuata maboyfriend wako wote, hata ndio unatupwa na rogolia wewe. Hapana, ni wewe tu. Haya. Can I ask why you live in a church? Na niulize, waga unaishi kwa kanisa, kwani wewe jamani pastor nini? Yani nikakupikia. Yes, nikaelewa unapenda madizi. Hiyo ni kumaanisha kwamba yes, shikilia hapa. Yeye mara ile kulewa wewe. Chuga sana una. Ayo! Kubeka jamaa kako na jaa hapa Luis. Hata yeye mwenyewe kunywa kukula keki za madizi na uache ujiga. Ah, mimi nasikia kula damu. Cheki. Kaidetu aliletwa kwa room ya mwenzetu. Ehe. Nduru wewe! Nini? Bora unaishi kwa jeneza? Hapana. And he's sleeping in a coffin. Oh. Well, it's a family business. Yes, it is a family business. Hii ni watengenezaji wa majeneza na bali moja, kwa hivyo mimi huaga na raha kwa moja. Hey, hiyo ni biashara mofa ya. Alafu iko aje hii? Uaga unarara hapa ndani hapa sasa ndio bedroom yako eh, ndio hapa. Imagine. Ehe. Moja mbili, jeneza funguka. Kai. Imagine. Kaire tu akapenda. He. Na hii ni jaropoa. Naweza ingia ndani nitune. Sawa, utaelewa hili ni jeneza digital. Kawaida, cheki. Piga makofi, linajifuga. Mofaya, sasa kule ndani, ma lights. Yeah. Kaya kuima ikalira ya kau kila mudo emu yoyo. Haiya, imagine iko na tere, iko na maufa hapa, unaweza sikiza rhythms, alafu. How about some cake I make? Na ile keki ni yenye nimekutengenezea, ti keki yenye umenitengenezea. Kumbe sasa hii keki, kairetu ameitengeneza na ile antidote ya mwenzetu, na diaka badilisha kaweja kuweka kule kwa kare kachupa madizi. Sasa cheki murio, na ya nakuja kuweja kuangalia antidote. Makosa sababu yake ilikuwaka kube sasa si antidote imewekwa madizi. Kai, kwa kutulia. Ngoja. Fashta kube una habari nini? Kaile tu gypsy hapa akawejwa kushaga. Najua ni kwamba kube jamaa kigeuka inakuwaga hakuna plan B. Lazima umue. Cheki. Kube hapa wakapata zile makeki. Na already kube sasa zile queen cake zenyewe ndio zilikuwaga zimeudwa na ile dawa. Cheki. Dukirie dawa ile sio. Nitaigua halira nugira no ndio miaka ni keki kaandike cheki. Gypsy take it. Yes, you should take it. Nikigeuka mara tatu that hata usifikirie mara mbili niue. Imagine. Alright, kura keki sasa. Yes, antidote iko hapa. Lakini jamaa labda kule hizi keki zote. Cheki, kura hii na hii pamoja. Yes, lunele kunele kujaga.
Oho, kaire tu kubeni aje kuangalia cheki jamaa anza kugeuka na kuwa na tabia za vampire. Yeah. Wewe wapi? Kuito tumaji. Niko sawa, niko sawa. Yeah. Niko poa. Tumaji sasa kubeni yapatiwe. Wololo. Yes, ndio antidote inafanya kazi lakini sasa inafanya kazi polepole. Kajicho kama moja kalianza kugeuka na kamsangili kakatokelezea. Oha na hata dimweka. Ya, kiki akamjua kuelewa hapa. Sasa hii ni daga aweje kuika, yani kukaa nayo study by. Kaye. Kajamaa venye kanazidi kukula, yani ndio kanazidi kuharibiwa. Leka kike. Yes. Sikia kunywa damu juu. Yeah. Uko hapa. Uy, uy. Ziko wapi hizi keki? Leta, leta. Kumbe gypsy hajaiona hivi. Mwanani ile ile gomeuraga. Ai. Ya! Leta keki. Oh. Nilikuwa naitisha damu lakini leta keki. What? Yes, nikigeuka tu mara moja ukiona sign moja unaniua. Kuna sign yote umeona? Kile tu sasa ameanza kuingiza njeve. Ya. Vipi? Mbona umeanza kuwa wazimu? Cheki. Sarara. Sasa gypsy hapa kaweja kuona kuna cha kujii, yani cha kuzuilia. Kai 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 wewe nitakuua. Gota gota. Yayo. Hii ni paga. Kaa huko nugu. Wa, kuja wewe. Yes, shika, yani shika. Machugwa goko yake yake na cha ndileta kitu kilulu kile nyanya cha ino dilalumika ya nini hiyo nini hiyo ya hiyo hiyo inaoja poa leta ingine wa kwenda kwenda pale kumbe sasa kile tu manje pale hivi ni aje. Yes, aliumwa kibahati baya kumwa jamaa kasikia kadamu juu eh akao kadamu nako juu kako sawa yeah. Kako wapi kwa kalia damu yake kwa kidole chake mami cheki ya eh ndio hii. Eh, iko hapa. Leta. Iko hapa. Leta. Hey, iko hapa. Hey! Ya! Akatupa pale tone la damu kule kwa kio. Kenyambe jugulike neno. Ngutie kidu kilo radiko isi. Yeah. Ramba ramba rakaraka. Kama mia kaelewa hapa sasa. Hata akipiga duru mande majirani hata kuja. Ye mwenyewe kube dietegemeo. Jamani aje aje. Hey, hey! Amekuwa kitumba kwenda kuchukua suodi. Makosa maskini jamani amuonyesha leta kidole. Leta! Kidole chenyewe na utasosiwa hapa ukifikiria kitu ni joke. Wacha wacha. Ikare gani? Hey, mwanaume amegeuka kabisa huyu. Hey, manzi manzi inaonja poa juu. Wacha game. Umekonga vampire vidiangara. Kafra, na kasupu sasa akakuwa serious. Hey, niachukue sword round hii. Wewe gokoraga. Nitakuangamiza. Kwa mimi. Ya! Kwenda kuduka jamaa. Makosa kubwa sasa antidote iliweja kuwa imefanya kazi na mwanaume akarudi home. Bahati. Lakini alikuwa amemduka kiasi kule kifuani. Hiyo ndio tafash. Cheki. Tena nikumfanyia huduma ya kwanza, akiweja kumuonyesha voice jamaa usidedi, manze pale vini nilikuwa na kupenda, singekuua sababu ni kwaba kube jamaa nilikuwa na kuchukia. Hebu ona sasa, manze usikufe. Ehe. I'll work much harder. Eskia. Listen to you. Mm-hmm. And I promise I'll never fight with your sister again. Walala. Stay alive. Don't... Manze jamani aje. Ishi tu usidedi. Don't die. Aha. Uh-huh. Listen to me. I love you. Nakupenda pia. Sasa kusikia hiyo, mwanaume akafungua macho. Ndakora mwile ni mbodi igoro leo haraihu. Siwezi kufa leo. I'm okay. I'm okay, lakini... But I couldn't hear you. Siku kusikia kwa lorote renye ukasema. Lakini kumbe Morio, amedhimera sababu ni kwamba amesikia kila kitu. Ndayaze na kisho siku sikia zenye ukasema. Lakini niko saa siezi dedi leo. Labda siku ingine. Yes. Mini kangumu. Siezi kufa hivi hivi. Asanti. Umenifurahisha. Lakini kumbe Mori unaye hapa. Yani kairetu waliojua kumshow vipi. Na minta kana wewe hapa. Mpaka kithano wakati utakapojua kusikia nafuu. Wazi. Vampire na mpenzi wake. Kairetu nani yaweje kufupata kuchomoka chomoka. Niasa je. Si kesho nayo. Ka. Lakini sasa tutapata na mwendo wa saa mbili. Yeah. Hey. Tunga hiyo. Wow. That is not around. That I liked it. But I liked it. Mirika poa. Badai. Kesho. Yeah. Yes. Mori onae. Kumbwa sasa atirista paniwi. Yani aliweje kuyofungua macho yake. Yuwazidi kusikia na fuku sorora. Kube. Gypsy ajaeda. Cheki. Amelala tu hapa karibu na yeye. Wadadari. Hey. What you said? I did hear it.
chenye ukasema nikasikia kila kitu. Kairetu akaridhika, sasa naweza lala. Woi, kai damu hakuna. Tutaanza kukura watu leta hata hii. Hakuna tone hata moja inatokelezea. Kumbe sasa yule kairetu landlord, yani yule broker alikuja. Wewe unafaa usaini. Basi nitaona gea kulia. Ngoja. Alimkujia sasa jamaa wetu. Na akaweje kumuonyesha sasa mimi nitamshika ni muume bite ya kwanza, alafu sasa na wewe pale hivi ukuje kunywe damu mara that. I'll tell you again. I won't kill anyone. I won't kill anyone. Sasa nimekuambia mara ya 100 na yani 150. Kwa hivyo acha ujika. Yes. Mudo huyo ndakame na udakame. Hata yenye uwaga unaletoa kwa chupa bado ni damu ya binadamu na uwagi unajua pahali uwaga inatoka. Kumaanisha nini? Forget that. Uh-huh. Wewe hutaua. Now you. Uh-huh. Move at the times. For the last time. For the last time. Tafadhali. Doing it. I am not doing it. Guy. Tohote gija toka akua. Sasa kumbe una habari vipi? Morio aliweja kuona hii. Jaya yake imezidi. Na ukweli ni kwamba mambo yatakuwa tofauti. Si kuna wakati kairitu wake atakuja kumtembelea. Jai mzidi. Jamaa kufu. Yani amuagamize kike. Ilibidi sasa amemuita kike Hiren hapa. Na zaidi ya sana this time. Aweje kumuelezea. Chenye na bambo kinatendeka. Mabona mna gani? Umeniita haraka haraka. Kwani kumeendaje jama? Hey. Hello. Umenikasirikia nini? Nimekuja nikuambie mimi ni nani. Uh-huh. Hebu niangalie kwanza. Turning around. Looking me in the eye. Yes, look at me in the eye. Ndio unidanganya nielewe. I'm not a human. I'm not a human. I am a vampire. Iguwa gui. Matanga ujinga. Sasa unasikia anga venye vijana mnakuanga na njaro za te. Yeye ni za kutupa mamanzi. Wow. Hebu cheki hizo macho. Yeah. Ndio. Macho ni za blue. Kwani? Oh my god. You have blue eyes. You have blue eyes. Right. Alafu cheki. Msangili nayo. Stop yelling. Wacha ujiga. It's your blood. Yani uoni. Mimi nataka damu yako. Kaile tu akamuonyesha sawa siniko hapa. Kula mimi. Kwani? Hata mimi naweza kuwa vampire cheki. Sasa kaile tu alimuuma jamaa. Tika alimo. Funda. Unasikia mimi mwenyewe ni mura watu hapo hapa unanikula. Hiyo kali shaitani. This is about you're dumping me, aren't you? You are dumping me. Sasa ni jaro za kunitupa. Pana, si jaro za kukutupa. Wewe ni kairitu mzuri na ukweli siwezi taka kukutupa. Yes, yani hata sasa badala ya kukutupa siwezi taka kukukula. Hey, hii ni baya. Get it? Yes, sasa nimeelewa. Sassy, right? Alafu wewe mwenyewe ati wewe ni vampire. Na unajua bro yangu na yeye huanga na anawinda ma vampire. Hiyo nao ni mbaya. Vipi? Kasupu. Kumbe asiwe na habari hata jamaa tu kweli hajabakisha nguvu zozote sababu hata zile madizi aliletewa zenyewe hazikuja kusaidia. Morio ana njaa ya siku tatu na ni anytime hata anaweza kaanguka hapa. Bila damu hakuna chochote ama lolote lingine unaweza ukamfanyia mwanaume. Ehe. Sasa Hiren alishangaa sawa. Wewe ni vampire sikatai. Nice girl. Yes, you are a nice girl. Na ukweli ni kwamba kube sitaki kweli ukioja kujihusisha na hii story. Ala? Hey! Huu, kaliaguka. Neke! What's going on? Iko nini tena? Hey yo! I'm starving. Manze nja. What? Nja na yo, sijakula kwa siku tatu. Sasa unabari kiki aliweja kumuonyesha kuja. Oi. Kedu na mwene muhoi ya hoi. Jenny, onogira kuwa ngudari. Dukano liuki ulioni mudu. Cheki. Sasa kubeli bidi ni wachomoke. Cheki wale mapopo. Jua hawa, kawaida ni wale machinery wake yule kauzi na jina Louis. Yes, yani Cyrus. Aliweja kumuleta hapa kwa hosi. Upande wa Kijabe Hospital, akamuonyesha niaje ngoja sasa. Hey! Na ujilinde, tena ujichunge, siwezi taka kumbe kusike umebambwa wazi kabisa. Sasa kasupuna ye, alikata kauli ni kuja kuduna area, haswa mpaka pahali na penye damu waga inawekwa. Ehe, room 134, bio bio. Kwa sasa kube ni yaweja kududa inadi. Kube kufika gidhaka weja kupata uishi. Kule kwa ile rumu ya damu kumefunga fungwa. Gidhana wakati wenyewe kube cheki. Already hapa hivi wale mavampaya na wali kuwaga na haja na huyu kijana waweja kumteka nyara kazaf kisha na maana wampeleke mdosi wao. Kube gidhana wakati wenyewe nyadhirana ya likuwaga hapa diya uwaga na fuga usiku. Cheki mambo. Kairetu wetu waka weja kutegea na weja kuona kana kwamba kube ataweja kupata chochote kutoka kwake huyu nasi. Cheki. Nasi naye kube sasa kuweja kuangalia. Akaona hizi zile damu amebeba amebakisha moja u negative. Akaiedea. Ola ipa. Umedea u negative. Hata iye bi hautaipata. Cheki. Ola. Aha. Iko hapi yo AB. Alikuwa ganayo. Kwanza kube this time hapa kusoro. Akaweja kupata. Hata ni zaidi ya chakula chenye jamaa wangu anahitaji. Walan. Po.
We sema poa poa, utapatikana. Gizana wakati wenyewe jamali enza kusikia popo. Na akaweja kuelewa vizuri kama hao ni popo, already hapa hivi kuna hatari. Ni asa jeta liangu. Yes, utakunywa hii. Wrong, we have to go. Yes, we have to leave. Neke nige. Can you hear that? Yes, do you hear that? Bats, I think. Bats, I think. Hao ni popo. Na nikumanisha ni kuomba kumbe kama ni popo. Make sure ni kuomba kumbe sasa tumeondoka. Hao si popo. Kawaida kumbe unahabari ni wale mavampire. Cheki maneno. Ilibidi kumbe wa sasa ni wale chomoka chomoka. Kairitu wakaweja kuerewa uride kuna hatari. Na ukweli wa mambo ni kuomba kumbe hawa kwa umekosea. Wa ishe maskini kumbe ile damu ili yaweja kuaguka. Na pali na penye kanguka. Wate kiore derevita na lola taka kujifunga. Wa ishe maskini hapa viku mbe aleka taka ulini kwa kumuatila jamaa chomoka ange pale. Na eni yaweja kurudia ile damu gafra. Cheki manzi hapa viku mbe alionagetua dhia kikanyaga kubwa kubwa na mkuzia. Wololo, mori onaye. Kumbwa sasa atilisla urejo kudunda inadi. Gafra getua dhinae manze padibio cheki venye yuwa kanyaga kubwa kubwa yuwa kamapa unyo unyo. Gafra gafra wika litekwa. Makosa maskini tena kaire tupandwa pili. Lo, eleveta likajifunga atakabla kumbe na wejo kumpati lile chari yake ile damu. Tafash, walalalala. Na fara mangana kamkamu wapa hivite na wagwa. Vipi? Sana sana jamaka wejo kufungwa ule mlango. Kisha na maana manze palevi kumbe ni aje funga mlango eleveta kabla kaumane wagwa. Singilia wo! Ika damu tena maskini kakamuagika chakula chake jamaa bado utazidi kutabika wewe. Gidhana wakati wenyewe kumbe ya kina Jackie nao walikuwaga wanachomoka chomoka. Yes, wanafuga job gidhana nyakati zenyewe hizi za usiku usiku. Nende hiki liye muguruki. Mimi nilioa mwenda wazimu. Huyo mwanamke nikifikisha saa ina itakuwa baya. Kidogo kumbe ni aje. He? Ukaona ya guruki. Kuja uone wenda wazimu. Who are you? Nyinyi ni akina nani? Jackie ananijua. Ujue ni kwamba tulikusaidia kukupatia pete, kwa hivyo usaidie huyu rafiki yangu. Lazima aweje kupelekwa pahali pengine. Na ni biobio sababu ni kwamba kube rafiki yangu ako taabani. Already kube this time yani amegojeka. Kaile tu wako dai ni kwamba kube ni kavampa yanahitaji damu. Aje. Na maja meno ni juru ni urumu ni wege kuwa. Jackie, kawaida kama dereva moja kwa moja alikata kauli ni aje. Yes, kugurumisha ambulance wakiwa na yule mwanamke rafiki yake. Bio bio ni wachomoke. Wasiwe na habari kube. Already hapa hivi kuna mabesti wenye namba mkubwa wasiotarajiwa wamewafuatafuata. Ni kwa rodi sasa. Morio ni aje. Uishe sasa ni aje. Yangu itakusaidia nayo. Stop. Yeah, let a bite. Na venye unajaa siku tatu, si utaniua. Vipi mambo? Oishe, wacheki venye wameshikama na cheki mavampaya. Na uwa mekuja pa vina mabike biu biu. Wamelifata lili ambulance, makosa ni kwamba kinyume kabisa na matarajio yake Jackie hakuaga na habari. Already kuna wara watu, wenye na habamo kubwa sasa hivi wamemtoa biu. Makosa, makosa brasa hapa vina kuwabia ni kudiangara. Vipi kumbe kaili tukufanya usuru waliweja kuona ni aje. Washenzi wenyewe dio hawa manze wamekam. Jackie! Manze kanyaga msumari! Ati nkanyaga msumari kwani kuna edaje. Kusorora liweja kuona kumbwa wa sasa babani kubaya hapa. Kareke! Ate what? Baba! Cheki manze mavampa ndio hawa meanza kuburuka buruka jo. Walio nyuma! Cheki manze kumbe sasa ni wadandi upande wa pili. Kai. Nekeko, wacha, Jackie na kuambia kube utajionea na mdomo macho ya mefugwa. Hapa ni kudiangare neno. Waya wawawa, finya maimajanze, nekeko. Nete, wele tashiko. Saidia. Kanasi sasa diyo kame jionea maajabu. Jamana shangaka shiduani aje wewe. Nda kufunga na safety belt alafu. Ujamana mdomo ingine, cheki. Jackie manze paleviku na meno ndio ilimshangaza. Tapai mwe helio limo. Right. Saidi za danidani. Brasa na kuambia kube diyo kudiangara. Vampire nae pahali ya mejishikiria ezi ya kachiria. Makose uliendekia gigo ye. Neke wana. Welolo. Jamafu guwa maskini pare kube mshipi. Pamoja na murago alitokerezea. Na wache kika vampire pe pahali na penye kamejishikiria. Kube kike nae ni jokopae hata ajui kuendesha gari. Neke leta wako kwa leta wako kwa. Wacha ujiga utakoga muti ushangae. Jackie. Kuja hapa ya diendele padre. Lagi ukele ni rune nyabete kwenyitena. Goja goja. Morio, sasa pa ili bidia dandie kama kanga. Waraka bebu hapo ni aje saba kibera Kenyatta Gomeno ni aje wadhi wadhi. Speedy speedy wewe, dandia mtu wangu. Yes I am. Wera ikaga digieda. Sawa. Ingi hapa ndani. Kirori nakyo. Warengo cha kufunga safety belt kirori kinatua. Walalalala. Vipi manze kumbe sasa jamani aweje kufunga yani kufunga my emergency. Right, tumseto wa bike. Ndio tuliona maajabu. Chaki. Damu nayo kumbe ikamwagika. Wanyinaka aweje kuona chakula cha chali yake. Hapa Jackie naye sasa ni mngangano. Waya baba baba. Kareke. Tuvampa ya tulijamu. Chaki kengine. Akakalipiga manze about 10 bio bio nikaweje kumfikia Jackie. Chaki. Wewe Jackie unaonekana ni mdiangara. Sawa mimi na wewe. Kagua maskini kumbe Morio makosa pale vi huna bahati. Gafra gafra manze pale vi kweli kumeharibika. Kagari hakuna popote kanaenda. Wenzetu tunakuambia wewe we mwayo. Ni ndiye mkuu. Oko ihelero uko kwa hano guri. Kudirathi. Hello. Eh.
Hao ni akina nani wanawafuata? Ma vampire. Ate. Mi waga nasikia story. Jamaa kuangalia yenyewe. Gai huyu jamaa anabruka. He's flying. Ya! Shota. Unabruka kitu gani una mabawa nugu? Safi. Jackie alifikiria kama amekufa na sababu ni daktari akuja akafanyia huduma ya kwanza chuga sana. Hello. Wacha kuja kuona mdomo. Jackie, kareke. Mangai mangai. Aya, huyu ni vampire huko alicheki sasa angalia kajino. Tebu, ebu msangili. Ebu, ebu. Ebu, ebu. Waya wala. Kaya kebugu hii ni msangili. Hey, we, ukule mimi. Sasa Jackie akaweja kuelewa hapa. Hakuna cha mchezo. Uliene kudekia. Sasa hapa ni mnganga no we, acha mchezo, acha jokes manze. Sarara. Brother ni kubaya. Ingilisha mtu wewe. Morio. Leo ni leo nakuambia. Mtapatana na huyu vampire utakipata cha mtamakuni. Chaki. Walala. Ateke. Eh? Oi, kumbe kairetu naye nasi amepatikana. Nduru. Wololololo kalikufa hapo hapo. Makosa. Kumbe wa sasa here naye si tucheke. Kairetu akaweja kuonelea vizuri ni angangane na huyu kashaito. Cheki mambo. Wala la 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 la. Ukabawe. Wasiata. Cheki naye manze pale vi. Yedo konyo midia gaduri. Nimekataa hiyo. Wa, cheki ka vampire. Manze kana dance nyingine wagwa. Jackie akaweja kuonelea pana. Wewe mudu, yedo ko gera gera. Eh kaweku. Uko side gani? Ngoja ngoja hiyo baba. Wacha nipande na wewe. Yes, na Jackie sababu hataki kusoziwa. Aliona sawa umenisaidia. Oh, tiko kadiroka. Sasa hapa mimi. Kutura huko. Wacha nikuende kabisa kabisa kabisa. Yes, kule aire aire. Right. Hapa side za ndani ndani. Brasa nakwambia diko kudia ngara. Cheki wa mami. San sana. Mwana vampire. Yes. Kisha. Ni wote ya vule mujagiri. Lazima utatoka nje. Pokea na venye kikona na meno kali manzi. Ngoza ngoza. Ate what? Kwenda. Watu wa moja mwanaume. Safi. Toka nje. Sasa kajaba zikali jam. Yani naweza fanya hivyo na mwanamke. Yani we manzi unaweza ni do hivyo. Ngoza ngoja. Jackie. Doke! Ate doke gereka! Rrrr makosa! Jackie manze pale vya kapeja kuonerea pana. Dishtem ni kule kwa yani kule kwa, kwa gari. Kisha! Pigwa dabura umasikini kube damu ili muagika. Damu kumuagika cheki tu vampa ya tulueja kusikia. Damu manze! Kana daivu nayo! Oh! Mwana umi ya kauda purani. Muna daivu na damu? Safi. Kiki ya kapeja kumuonyesha Jackie goja. Nimeuda nyani nimejua purani. Tunataka damu tu jama. Ruka ju. Banjuka tu. Oh! Maga ine hiyo si yako mraya na ruka juu leta ingine ndio hii come on AB ndio hiyo safi safi ruka juu yes lakini kumbe Jackie akaweza kuona hapa hivi kuna matap tap za wenda wazimu all right kama muna bado mnapanua mdomo matap tap za wenda wazimu matap tap za wenda wazimu safi kabisa kisha na maana kumbe sasa ni waje kuogoja tu jamaa tulimeza zile madawa ni keki yarura nini hiyo eh nini hiyo mbaya? Safi. Sasa Jackie kube kuzorora. Wenda wazimu wakipigiwa muziki wana dance. Manzee. Kube Jackie anaona bado ni kama yuaota. Hii yezi kuwa ukweli. Guy. Na hivyo tijio kire yo kwa tila alota. It's why? Yes, it is working. Cheki. Tujamatu kiweja kusikia goma. Ya, yang. Tuende. Wewe. Mwefaya. Mwefaya. Oh. Sawa, sawa. Kiki akaweja kuonyeshwa si eti ufanye wa dance enda uweke muziki. Yes. Hapa hivi tutaacha wakikatika dombolo. Tuende. Luka juu. Banjuka tu. Tuliachwa kitha. Wewe. Imejiano wa mambo mbaya. Here, drink this. It's blood. It's okay. Walana. Mse kumbe kuambiwa kitu ni damu si yogurt. Hiyo si yogo yogo. Kunywa damu mjiga. Cheki. Venye manzi anaipiga zip zip hapa haraka haraka. Kumbe kairetu ameelewa chali yake. Imagine huyu zamani vampire. Lakini mapenzi unaosikianga ni kwamba wengi huaga wanasema ni kipofu. Cheki nayo. Jackie alijua kuileta. Yes, ikabidi kumbe sasa jamaa kaweje kuona hii, hii ni ya familia na lazima waje kuingara. Sana sana hata ilikuanga kweli ni mistake moja kubwa sana. Kasupudie yua shaga. Kai. Leo toka hika ni yotuko. Cheki, jamaa alimvisha ile pete. Ini njaro gani?
kubiana hata mavampa wanajuanga kublo blo. Poa. Ini mbaya baba. Waza. Hatu mesema ni yangu. Eh, ni zawadi yako. Waza. I can't seem to get it off. Oh no. Wazi? No, no, mani kuwa kumbe Helen. Aliweja kujua pa kutakuwa Malcolm sana. Sabu ni kwamba buro yake kena kiweja kuelewa. Hii brother na kuambia kumbe. Haka kavampa ya hata haka ataweza kurara siku ya pili. Kata uawa mara that. Wata tukule machipo na wewe unyonye damu. Jamaa tumalizie. Worry it. Manyumbani, jua sasa hapa hivi nako gypsy. Baada kumbe sasa ni ya kuja kuingia nwa kina mwenzetu. Ilibidi sasa ni aje anampigia manguo mapasi hapa hivi baada ni ya kuziosha. Teki. Sauna habari Helen. Sasa liweja kuona A. Plani lazima weje kuyunda na huyu sister Iniro. Jua ni kwamba majuzi walikuwa ngomeleta na juu. Ata gypsy hataki kumuona Helen. Lakini kumbe sasa Helen ameonekana amebadilika. Lugadhi yekuga bunige. Ati hata nehutilie vadhi. Kalikuza na mapopcorn. Nyasa je. Utakula ma conflict. Zina itangua guara guara. Ehe. Poa poa. Hakuna cha kuongelesha na mob. Sikuizi bro yangu naona yuko sawa. Unamtunza, unamlinda. Yenye si jama mbaya. Oh. Helen akajua vizuri. Sasa hapo hivyo kuna ki. Sababu ni kwamba kumbe kabla yake kweli amependwa hapa na gypsy. Already naye atajitetea. Haswa chali yake ndio ako naye. Lakini wacheki. Huo zamani mne, yani ni tofauti. Na wase wa kawaida. It's a bit difficult. Eskia. Mi hata mimi mwenyewe nimempata chali. Lakini ni noma sana. Sababu ni sijui ni kuambie. Kwani huo chali yako ni aje? Ye mwenyewe ni nani? What's the problem? What's the problem? He is one of those things you hate. Wow, he is one of those things you hate. Ate! Yeah? A vampire. Vampire. Eh, yeah. Manze ni liblublu na vampire. Ati! Lakini sasa ni yule vampire mzuri. Hakuna vampire mzuri na ama vampire mbaya. He's... Ni kama kusema puda. Na puda ni puda tu. That... Hey. Wala jua chenye unasema. Uwa vampire wangu wanga kunywi damu wa wangi watu. Sunacheki hata bado mini kwa uhai. Na ukiniangalia vizuri sija umwa. Unajua brother kwa kijua hivo. Hiyo itakuwa noma. Sidiyo na kukujia sis. Mom. Nyasa jis. Manze sister-in-law. I'm begging. Sister-in-law. Wazi. Sasa kumbe ni aje gypsy kusketi ni sister-in-law. Enyewe hiyo nayo. Hiyo nayo naelewa. Kama umeniitikia hiyo. Sawa, utaongea na Ken. Nwate kikenda ya na kuanga kichwa. Isipokuwa ndamsikiza tu, ndamsikiza. Enyewe. Wazi nilijua tu na kuanga mzuri. Sijui ni aje tulileta na juice kuyana. Yani siku na wakati wafau. Isipokuwa ni kuamba kumbe. Watu kabla wajuane lazima wakue madui. Poa. Hiyo nayo. My brother. Wazi. Sauna habari hapa hivi gypsy. Mwenye wana bangaishu at least ndio waweje kuenda. Yani kuelekea upande wa pili. Haswa waweje kumuabia mwanaume kata umanaje. Wazi wazi. Alafu. Na wewe hapa hivi kuna kaumu wakina kupatia. Siria. Yani siria brathako. Yes. Okay. Unajua brathangu. Wanga apendi pamanzi ya tisabu umengara. Apana. Yeah. Antakanga ungareshagi kivivi tu. Yani kiushago. Lakini tena si kiushago sana. Yeah, ati unafaa zile lida za, yani zile lida kubwa kubwa, wazi. Sasa kumbe unabarika ileto alijua kuonyesho ni aje. Ebu kuwa unangara skirt. Ama kanguo. Utatiki venye jamata kupenda, wazi wazi. Iyo nao ni siri wameibiana, chugeni sana. Kawaida Helen, yani gypsy aende aseme ni kwamba Helen anataka kuolewa na vampire. Hapa kutakuwa kuzuri. Mwari yo kuigia, alimpata kule kwa bafu. Iyo perfume nayo. Ye, ni yako, nimejipuliza. Iyo ni yagu, akia mugu. Gafura, kumbe mwari yo alimeja kupata kile kipete kia vampire. Jesu, mwaka. Kai. Iyi naijua. Wee, emuleta burungo yangu. Kati, tiburungo. Gafura kumbe kalichomoka, nakawaga kanaeda siku hizi sana sana nyakati za mausiku siku. Mwadhani mwari wa maitu. Ya? Enyazi, manyonatia. Diri ya fagi. Ndo isiwe kila ena ema fulafuli. Ya. Ngoza.
Vipi? Ziliwadia zile nyakati za usiku usiku, kumbe una habari nini? Lile genge la Kesailas lenyewe ndilo hili. Na ukuli wa mambo ni kwamba kumbe wa mafara wenyewe wamekuja kule kwa church. Bahari na penye na bamo kube kaza fuaga yuaishi. Lo, maskini kube wakaweja kumpata kauzi Luis. Sasa yeye mwenyewe nakwambia dia ataweja kumtoa Silas bahari na penye yuko. Niajaje baba? Nakwambia leo siku yako imeisha. Mimi na wewe makosa ukicheki kumbe sasa jamaa nakwambia ni macho red. Baba ni kudia ngara kidogo. Kumbe una habari hapa hivi kulikuanga nayo party. Yenye namba mkumbe kaza fali konga memuahidi manzi watakuja kupatana. Safi. Na kaza fapa hivya membaia zawadi ingine ninguwe harusi ya mavampaya. Zawadi nayo. Why is it black? Mbona nyeusi? It's a vampire wedding dress. Wow, it is a vampire wedding dress, imagine. Na sasa kumbe unabari kairitu waka ujia kuingara. Gafra! Wata teki keni kumbe hata agusi chini. This time waka ujia kuangalia sister ke place yenye yuko. Na make sure kumba kumbwa sasa hivya meelewa exactly ni mwana vampire wako na yeye. Oda mambo kumbe kike na mengara kale kadres kenye naba mwamebaiwa. Kisha na maana sasa ni waweje kula happy. Sana sana jamaa huanga yuafura ya nyakati zenyo zile za mausiku usiku. Kumbe unabari ni aje? Gypsy aliweja kuona pahali na penye wenzetu walikokuwa na akaweja kuelewa vizuri atambangaisha jamaa. Fanya vizuri wewe enda hivyo alafu na mimi nipige ndirao hivi tutapatana. Muli waka uja kuna yoni njaromba, yani ni njaromba ya. Chekiana wana furaja ngoma hapa mdogo mdogo baba. Vipi luga? Kwa shira yao. Nikega yoto mawe ni edirathi yogu oniki. Gafra, kumbia luja kuwaona place yenye naba mwali kukua. Sasa mwana ume hapa hata hakuna chakutegea. Sistagu wawezi ole wana vampire na mimi mwenyewe ni mwana vampire hunter. Usiuwe, usiuwe na mpeda. Tia na mpeda, sistagu wa mpede vampire. Yeah. Kutano na ule ya wita kuwa wedo. Ule ati wedo, ule ni idio. Ozio ni ulimuwe na guwe. Pare kuna mapenzi. Never been in love, but now I understand. Atunadai nini? Oh. Sasa wamependana, venye tu jamani likupenda. Alafu ze. Ndio ukangara hizi guo. Goja, goja. Mazi usiende katia. Tinisiende katia. Now. Alright. Safi, lazima tuje kumsaidia sister angu na tuje kumsaidia yule jamaa pia. Wala nkumbe kidogo walikata kauli nikoja kudunda moja kwa moja ni mpaka upande wa pili kule kwa church. Kumbe, kabisa kinyume na matarajio yao, wasiwena habari yulewe ibilisi Silas alikuwa gaelia zenyewe hizi. Kumbe walikuanga wana haja wabeje kuja kumpata Luis. Leta yo burungo. Kumbe wa sasa kawaida kweli. Cheki. Silaha zote jamali weje kusukumidiliwa. Kawaida ile damu ya vampire na isi toshe kairi tuwe tikabidi nuandama. Wadhie kuna mabulabuli. Tikoli mo, rudi kwa gari. Okay, I'll stay behind. I will stay behind. Sawa. Kidogo, mwanaume na weje kudunda kule ndani ya tats. Tafashi ni kwamba kumbe kwa na habari yoride kuna wateja wasiokuwa wametarajiwa based in area zenyewe hizi. Cheki. Wololoe, kufika area manze kumbe una habari ya tajamali shanga. Kekariki, kuna endaze hapa. Asimwa. Iko nini wewe? Fanya usoro kumbe alojia kumuona Silas. Na akajia kujua vijuri uu jamani chizi mtaani. Uu jamaji wa ni kwamba kumbe majuzi alojia kumshambulia na wakajia kumkata mkono. Sa una habari hapa vii jamaa me advance. Amekuwa na mkono mwingine wa zuma. Ateke, Walan, kama kawa, eti mwanaume hapa vina wejo kutoa siraha. Gafra, gafra, manze kumbe ni aziaze cheki. Akina kanyari ndiyo hani gidhana wakati wa medunda inade. Mua fire, suudi ndo hiyo. Lakini tafa shumaskini pa mwanaume chunga hapa kubangaisho na washenzi. Aha, brother ni kubaya area. Kagua. Aiyya. Ate what? Gafra, gafra makosa. Mwanaume manze cheki kile kimkono. Kidogo najua kitu ni kishang. Gafra. Waya kayoi. Alipata ngwa moja ya roho. Tafashi ni kwamba kumbe mwanaume hapa hivi akatupa mbao. Jua ni kitu mababa na kuambia kilo 200 kama imekuangukia kwa chest. Hiyo ni kwamba kumbe una bahati. Huku ndio kwangu. Alafu sasa sisi wanga tulali kwa jeneza. Si wanga tunalala kwa bed. Kumbe kama kawa, jamaa nataka kufanyia bed testing. Ni, naweza lala hapa. Kokolili uko la kuhana atia. Tatiga. Aha. Sasa kairitu wakanza kumuonyesha mwanaume. Sisi wenyewe si, yani sisi binadamu si kanyima vampire. Nyinyi mnalala kwa jeneza, hamtembei kwa, yani kwa mwangaza. Sisi tunapenda mwangaza kuliko giza. Unacheki kila kitu changu ni opposite yako jamaa. Ai, kweli hao watawezana ndugu ama kataumanaje? Aha. Well, would you like to try it with me now? Alright. Kama kumbe tutune kiasi, alafu tuelewe, yani tuelewe ni aje cheki. Kila mtu alilala na njaro yake. Mwanaume akashindwa tu bongi nini? Yeah. We be talking. Tukifika kwa bed waga kula kula, yani kuogea. Kafra, kuna mtu alidunda kwa keja. Eh, kuna mtu amekuja. Kidogo ni kuja kufanya usoro jamaa beje kufichwa kule kwa wardrobe. Nini mbaya na wewe? Si ati nini mbaya na mimi. Toa huyu jamaa hapa. Wewe ni wakuwa. I need your help. Aha. What's the matter? Reeves in danger.
Your boyfriend is the only one who can save him. Walana. Chali yangu wako tambani na huyu boyfriend yako ndo tu mwenye na bwana anaweza kumsaidia. Sasa una habari hapa hivi mori aliyojua kuona liwalo naliwe, lakini this time katakauli ni kuja kududa kule kwa kigaidi. Jioni kwamba kumbe kijana yake hujua kujiangamiza ile kafara yake Silas, yani haitakuja kuendelea. Chunguja mambo. Ati unadai nini? Wewe kijana una bahati. I didn't come for you. I didn't come for you. Let me go. Aha. Niweje kumwachilia mwanaume ama lasivo kumbe sasa kauma mbaya. Kumbe kidogo aliyoje kuonyeshwa pana. Kama ni kenu unafikiria kumuhusu, orira ameenda kuokolewa na wale mashauri wawili lakini bado hata wao wenyewe watayaga dunia sababu wataweje kupata jamaa amegeuka kuwa mwana vampire. Sasa chenye unafaa kujali. Aha. Should I? Your friends have already gone to rescue me. Wawa. Yes. Perhaps. I should free this one instead. Duoni kwamba kumbe sasa ni kauzili, yani Luis amebambwa hapa. Tafash. Kijana namna gani? Walan. Masupuna wao kumbe this time walijua ni lilewe ya house gani lenye chali yetu hapa Ken alikuwa amefungiliwa. Wa sasa hivi chunguja wamekungaria za job na tena wako serious hapa hivi mara wagwa. Gafra. Kumbona habari hapa hivi ni aje jipse kuifika inadi alojua kupata chupa yenyewe imevunjika ni yenye nabomu ilikuwa ni antidote. Hiyo ni kumaanisha ni kwamba waweje kuwa ridho sababu ni kwamba hapa mwanaume anaweza kuwa amegeuka kuwa mwana vampire. Ona mambo. Mdogo mdogo namna gani wa sasa? Uishe. Brother hapa kuna cha mchezo. Kidogo kidogo akaweje kuelewa uishe. Kama mwanaume hayumo inadi hii ni mbaya. Tariki. Alimuona hapa kumbe kairo tu. Brother angu nae. We, chunga sana. Usimfikirie ni brother ako tena. Kwani, ukigeuka kuwa mwana vampire, oridi sasa itawajua kubaki ni story Malcolm. Cheki. Kariki. Ilibidi jipse sasa na wajua kumuangalia mwana umezile tabia zenya tafanya fanya. Juzi, ilikuanga takiba na wajua kumdedisa. Bahati antidote. Gafra. Leo, na kuambia kumbe jamaa haezisiki hata zile antidote. Wacha tu. Morio amegeuka na amekuwa kitu mbaya. Seki manze kumbe wa sasa hata amerefuka story ingine wagwang. Gafra panako kumbe risto ya zidikuwa yani Malcolm. Kijana, alojua kuonyesho yako sudi chini ama uza madedi. Saguwa nilako. Release him ama nijiue. Jua ni kwamba nikijidedisa itabaki kumbe wa sasa hivi ni aje. Ile kago haitaweza kukusaidia na ile kafara itaendelea. Cheki. Mwafaya. Dungililiwa. Waya wawa. Hey goja. Kijana ana sindilia ndani yake. Wawa. Baba nakwambia ni kunonzuru zangili kumbe una habari aliyojua kuonelea ha. Go. Inabaki sasa wewe mwenyewe umebaki kuwa mjanja. Umebaki wewe mwenyewe sasa umeshanuka. Kijana chunga sana manzi. Wewe. Na dhimira naona hapana. Jangila liwejo kufanya hesabu ya haraka. Kijana yu wa mwaga damu hapa na kumbe sasa kitililika damu wa dedi. Oridi hata msaidia uka hake. Waya maskini kamsia lidungwa. Gafra wa sasa manze. Kwa gamizu wa maradhati. Thati Ruiz. Pigishwa pale vii kumbe kwa ukuta. Tafashi manze kamsia ni aze. Maradhati cheki. Ah modu. That weka botu tu. Wow. Mighty. Salala, morio namna gani kumbe janaki kataka ulete na weje kujidedisa. Aaaaaah! Watia ukua. Kuja hapa, niaze kijana, ngoza. Masupu nao hapa ndugu na kuambia wametowarwa. Wamepele kuambio, sauna habari hapa hivini aje. Uishe kairitu yu wajaje, yani wajaribu weje kudai hapana. Manzeke ni mimi, sistako, tisistangu, misi juwa gisistangu. Cheki, chama yu watakatu kumsosi hapa nako serious vidiangara. Ate watch, watani kuleda, watani kunyue damu. Kwa unadai sistangu, kukulutaga ayo make gafra. Kumbegithana wakati wenyewe ni aje. Gipsi bada venye nabomu wamegongwa, kiki aluja kuonelea zi. Hapa hivi hakuna tauni ini. Lazima hapa wangangane. Liwarona liwe brother uride mambo ni wagwang hapa. Cheki. Kumbeka jabana hapa hivi ni aweje kukaushwa. Ina naone kana mestunya kuliko wale mabrother zake. Cheki. Ate wote. Ngoza. So I see you are stronger than your brothers. You are stronger than your brothers. Wacha niongeze uzito. Wakangia namba tano. Uo ishe. Lazima uta koho wako kajiwe. Aya! Jamali katapika. Safi kumbe una habari ni ajaje. Wote sasa manzee pale hivi wakiwa watano ndio wana uwezo wa kuja kufungua sasa ile vampire diary. Babani kubaya cheki. Kamshenzi upadwa pili kule chini. Kisha na maana jangili na yeye anaweza kuja hapa kwa hili diary. Olide tumawe ameshaweza kutukusanya tukiwa tu watoto wale ma prince wakiwa watano. Yes kutoka kwa the royal family. Kisha na maana wa sasa anaweza kufanya maajabu zake. Cheki.
La la lai, brasa na kuambia kumbe ni kunonzo zaidi ya mbele. Ehe, chenye kitakapoja kutoka hapa, ndio ni kwamba kumbe sasa jangili akiweja kukisosi, amini usiamini akutaja kubaki kuna mwana vampire wa rabinada anaweza kumsimamisha uchi zimtani. Ona maneno. Wa! Yeah, ka kitabu kenyewe vile vile ni kapopo, kagua. Kalifunguka. Kisha sasa hapa hivi kumbe ni ajaje urogi uanze cheki tule tu vampire tuigine hata na tu tulishaga mwadhani. Vipi kitu inabingirika bana ni kama santuri na imagine vijitabu sasa vinajiunda unda kumbe manguvu zingine muenda ngae ugoti kura kwa bia kogea itu ngoza ngoza sako wake jangili yu wajaribu hapa yes na weje kufanya koroga koroga zake zenye zitaweje kuchukua muda kama oda kathera dhini hivi uishie kijana hapa hivi na yesi haisi maiti hapa nako brother na kuambia ni kunonzo zaidi ya mbele cheki upande wa pili lo zamanda kuwa lakini kube sasa kile tu akifika hapa gypsy anaona tena hapana huni chali yangu nitafanya nini kareke kuku onelewoshe ni kwa tuwe taka olimo chunga sana wawawa iko nini wewe uwe shuri sasa lidarwa cheki na jamako serious vidiangala kumbe ni ajaje kasiste nako kukamu kakashikili wa ukuta satu wote tuili ni tunyonga nyongwe hapa woo lala atu mnadai mnasema aje niko serious vigwang lazima mtadedi gypsy kuja kuangalia kweli ai huyu jamaa hata hurumimi hata sikuaga nafikiria naweza nihurumia kama sister yake sasa kwanza sister yake ndiye anamnyonga changuvu ai sodi alikuanga bado kairetu ameshikilia hapa mkononi mwake lakini akajua kuona raundi hapa kuna cha kusamea huyu jamaa walala liwaro na liwe onare tukuedete hata kama wewe mwenyewe ni familia manze umetuumiza zaidi chaki wadada kisha wa kwa roho sasa kamsi yaka ingeme yanka sike imeingia kwa nikumenda aje mwana umewezi tumada tumekata hiyo kama umekuwa mwana vampire wacha tuseme kazi yako imeisha na sisi tuje kukufanya revenge ingine muenda cheki cheki alimuachilia kairetu sister akashindwa kwani kayadirikana siku kukubuka ni venye amepatapatwa wazimu kumbe kusikia uchungu ayo wah ilisindiliwa kabisa onari akwendete chali yangu kai ubewa bro lakini inakuanga poa sababu hakunanga mazishi ya vampire hapana wewe uaga unateketea mara dhati dhati na unaishia hapo hapo chaki salala uishe sasa kwake jamaa na kuambia kubi alianza kuwajivu kuanzia chini mdogo mdogo namna gani mamanzi wakiwa wajiangalia jua ni kwa yani ni kwamba walimeza yale mahasira raundi na kuambia kuna ka vampire kenye kataguza chini kule kwa church tuote manze kumbe tutakuwa tukipepe angani ngoja ngoja lala liwalo na liwe kuvunjika kwa mwiko so mwisho kusonga ugali cheki jangili naye mwanze kumbe amngoja huu mkoro go uive anze yani ya usosi gafra manze manze kumbe cheki kule kwa kiwi yani kwa vio tafai kitu ili dunda upande wa pili kule sasa ndani ya ile dare sasa jangili na wejo kuongoja this time kweli kenye katatokeleze hapo kenyewe kumbe sasa ndo kenye namba mzee yu afaweje kukasosi angalia mambo ayo kariki hey, kitu ina nare zo cheki tu shaito na toto unashindwa kumbe kunaendaje tumeongoza ikafara tuje kuna kati utapatiwa mamlaka nini nanu nuanyirira umekuwa mfupi nini gafra gafra kako na silaha mwalia mwalia gafra manze jangili akashanga kashindwa kwani kumeendaje kumbe ni mamanzi wenye namba wamejamjam vidiangara acha kumbe kaza fu hapa murio haji akasaidia lololololo huyo ni Helen huyu naye ni gypsy raundi hii washenzi mtakipata cha mtemakuni kumbe mkajua kucheza na machizi cheki maneno kairetu ni kuja kuwa nyonga nyonga manze huyu naye ni kuja kuwa yani ku make sure ni kwamba kumbe wase wamekuwa Britania cheki cheki turamudhuru olimo olimo wa walalalalai washenzi mmekuwa jivu sorora yes I am wow unashika nicho na ukuta kwa muda hakuna kitu cheki unaemanze kumbe wa sasa ni kuwa daradara washenzi kumbe this time ni wafanye sama upande wa pili kule chini chini tuende
Karike, one hamu igeheire, ne homo kumenya thine igere. Ate, munauliza, cheki cheki. Blasa na kuambia kumbe ni kudiangara zaidi ya mbele. Washenzi namna gani leo ni leo msema kesho muongo. Tizama lugha. Kukusanywa walikusanywa wote. Wase, teremkeni sasa ndo tuelewane huku chini. Wala na suoda litoa. Kisha na maana. Mumekuwa wadiangara kuliko hapo awali. Sorora. Waya. Uyudi mbaya moti uke jireteni atinini kafra kachangiria liweja kuona pana pepepepepe chuga sana ati ikuanza suodi achiria kidogo wanjina kituwa liweja kuigonga ikapapa kule angani kisha pigwa dabra upande wa pili kumbwa sasa wakaweja kuipoteza suodi moja wakona moja this time kagua upande wa pili hapa hele nae kumbe hakuna cha kuja kuwafanya washenzi wapumzike ni waweje kusikia sikia uzito kidogo kidogo we umapanga na uwate ushenzi ngoza ngoza ndo hali gori moe wewe ya usiki umepanga ye waliatia right kuangalia sistake hapa kaweja kuona kumbe kairetu wamekaliwa vipi ya yu wa watu wangato wanga hapa hivi chukulia one kadema itaite yoka kadema mumudhule kiasi right na Helen sini kumanisha ni kwamba ati ya mwana anapumzika apana kumbe cheki kasha ito eka miongoza mkorogo na uive bana kumbe cheki cheki kimkorogo ni kibigi hapa baba na kuambia kumbe vishite mizi ni mangu vutupu walan masiste na wako wapa hivi kumbe wakiwawadia ngara zaidi ya mbele wasasa kumbe ni ajaje shaito kweli wakawajua kuona kweli wakawajua kumtumia ama wakawajua kufanya weje kutumia ile burungo atawaweza kumaanisha nini plan yao sasa ni ile kago wa make sure kwamba kumbe haijamuendea devo cheki cheki chukulia leta nikatakate wase right akoria waya tushaito tuna dedis wapa ushenzi ushenzi cheki jangiri naye kumbe asiwe na habari mashinani wake wanakufa ayo kareke Okolia. Ate, unaenda kuchukua nini? Kafra kafra huyu alikujanga na panga. Mwingine wache kipale bii wa buruka ushenzi. Kajangili wewe. Napatika bana. Lekenya badikia wira. Huyu hata hakufika. Kiatu ndio ilifika mbele. Waya patu wa moja. Kisha, wewe mnganga no hapa hivi ni aje aje. Kafra. Waya huyo pigwa da broke ando. Kile. Hello. Kumendaje Helen kucheki vile? Yaani gypsy kuona vile. Kafra kagoma maskini kumbe ilikatanishwa mara mbili jangili. Umapanga makosa kumbe dhishtem ni aje aje. Kikena ya kadara dara moja kati ya zile kago. Piga mtu da bro makosa makosa kaili tu kando kando. Wewe. Kwa nina rai nini? We! Ha! Hata mini kona yangu. Sache hiki. Cheto kuangalia li baki nakale kapisika dogo kathiriku. Yani kakuota. Kikendi ya kona thirikuota. Iya. Akani kadogo. Manze leta hiyo ingine yote. Kike! Aka imeza. Wacha kumbe raundi manze ni aze aze. Cheki! Devu waka uja kuona. E! Kairuto wame shine shine. Kagua! Ya! Jicho limekua? Hmm? Iya. Lakini nani jigule hayuka ya kisha itu ndio kinajaribu kushine shine ni ndio hiyo sijui nasikia nduru wewe atizani mambo vitisho kube karatisha tu kidogo wacha sasa usikie vitisho kamili oh. Cheki obami hapa viunga leo jo kufikiria nafanya tizi macho yamekuwa black badala kuwe red ama blue sasa amekuwa ka vampire kingine mu fire wa ni asa je nduru wewe alianzia cheki mwanze kumbe sasa kukaanza tetemeko wa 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 kila kitu maboto light zikaanza kuzima zingine mwanze kumbe sasa kagua zinavunjika upuzi upuzi ate we ulea wa ulea shetani kai wa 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 Devo kumekuwa wagwang. Ate what? Kai. Hakia Mungu naweza piga duru kama mweda. Ata hako kalistuka. Shetani ya kaerewa zile maguvu kakonazo. Maa ya kaya kanina. Haki kameniwa. Ui. Kama huko ni kupayuka. Na jee vita.
niache kidevo. Eti alishanshine. Nimeburuka mina kuanga na mabawa. Wanyonatia. Jirete. Kamu, uwe ujika sasa umezoea. Na uwe ujika umekuwa nao kwa muda. Tuende sasa. Chaki. Kamshenzi alianza kubigirishwa. Kareke. Uwe. Hautaguza chini. Tuende muze muze. Hakuna cha mnyonga ano. Ngoja. Nani anakuambia hakuna cha mnyonga ano. Ukaba. Uwe. Kumevoka hapa. Ngoza. Blasa ni katambe. Kwa keja giri manze kumbe sasa majabu zenye zinakuja. Wacha kuwa mzito mzito kama venye zinakuja na speed. Chaki. La la la. Ate hot. Wayaka mzuli. Nifunue bonnet. Na si moja. Zinakuja kaa 20 hivi. Yes, zenye utakinga ukinge lakini zingine zikikiingia tu. Chaki, chaki. Walala. Kabare. Wasia ta. Uiga iga kalinga kunyuma ni ajeshi. Wase. Nilisema tu. Chaki. Kiki anajaribu kushikwa. Katira njiteka. Kako wapi? Duke. Changiri manze pale vya mepata tisa. Chaki. Wa wa wa. Kareke. Ngoza ngoza. Yes. Kareka mkono kachuma. Raundi hata kiki hakuna kufanyia hesabu. Tuende. Noka. Ndio kuweka ni dia mnoka ile tu. Eh? Kuweka ni dia tini yeye. Nimekataa hiyo. Chaki. Kuja nikutupe bali na uende kapsa. Kwenda wazimu. Wa. Alivuja kiti ya chachi. Makosa makosa eti jagiri amejaza. Cheki ati venye amejamjam. Ukoligi. Takwira wewe hanali. Mwana okara iha. Kuja pa. Unacheza na mzee? Unacheza na mzee nauliza swali. Wacha nikutume. Wa. Kalitumwa kakahangu upande wa pili kule. Yes, kwa ukuta. Cheki, kamejishikilia na ukuta. Yani ameunda mwanya, akaunda kajama kengine. Yeah. Helen! Kazupu kukuja tini biobio. Tiga wali moka, kuja hapa. Kwanyo yohana roa liogoro nine, tethi kwenye abuzi ili kuhuga. Wah! Cheki venya kaliwekwa. Ini mbaya. Sarara. Sauna habari ni aje, Gypsy akawijua kusikia nduru yake Helen. Venye yuwa piga piga, kube jagire ni kuonga naye amefikiria ni kwamba amemwangamiza Gypsy. Akamjua kupata kube, kumtupa upande wa pili kule kwa ukuta, ndo amempatia manguvu zaidi. Cheki! Yeah. Hakushangaza na mwenye ameshika kama mwenye anakamu, sababu hata aguzi chini. Gai. Najugire. Nilisema tu, hapa kutaonekana maajabu. Ona mambo. Ate hot. Ha ha. Hey, bogo wewe, wewe unajua deni nafuata nawe. Kuja. One touch. Wawa. Chini ile chuma kimkono kado. Sasa jamani kakono, hauna bahati. We. Niaje, nipige nduru, nipige nduru, nipige nduru. Ai. Jangili jilete sasa. Cheki manze kumbe sasa venye kairetwa ribingirika. Vipi vipi? Kivumbi na kuambia kumbe wa sasa manze kikawa kingi. Kiupe po kingine muenda. Walala jangili wavutwa kule ndani una habari ni aje aje Helen kuna vile. Kishikilie wewe. Kenyume, kenyume. Wawa, why? Yes, kajagiri anafaa weje kugogwa jabu moja. Unacheki ni aje ile jabu yenyewe sasa venye kajamata gongwa. Na manze unacheki venye ina manguvu. Wewe utatoboa. Oka, oka, oka. Nataka ujirete ni kugoge hiyo gumi. Ate. Jamali tupua kule ndani ya tsunami pokea. Pop our head. Chini. Yeah. Hiyo imekutosha nafikiria. He he. Katoi utiele. Pua. Na unaamuka. Ate. Jisikiria tena. He he. Ule kajitere gete. Bas. Kuja sasa. Kasha ito. Mina wewe. Wahaha. Ate what? Kike wetu asanti sana daga. Kisha na maana. Waya. Kakiduga roho. Sasa kisha ito bado kinajaribu kuamka. Ati nani anakiambia kiamke? Kwa kiti ya church. Tuade kikadugiriwa. Hai na gukira. Cheki sasa kilianza kuona kiki, yani gumbe ni ajaje. Kimse kikiishia. Ah mzee hii ni mbaya, hii ni mbaya wali. Wate kama manzi vyenyu wamenichambulia kolabo. Sara. Na kina vumbi nyingi. Takwira mudhaga mugima. Cheki. Kile kipopo ati kinajaribu kuhepa. Kihepe wapi? Kuisha. Hello. Wa dada. Kai, tulikala na giana kio. Lakini ushaituli muisha. Cheki. Wow. Sister. Niaje. Umerudi. Eh? Eh, sasa niko sawa. Niko poa.
bahati ya Maulana. Ule usiku kumbe kawaida, mambo yakawejwa kubaki divo hivyo. Lakini wasasa uredi wakawejwa kubaki baada ni ya Ken kwejwa kuyaga dunia. Waliwejwa kuibuka wengine ni watatu manze mavampa ya hunter. Kawaida, jamaa Kazafa, kike, yani kike gypsy, na supu watambulika kwa jina Helen wote watatu. Wakiwa kumbe sasa ni wana twin effects ukilipenda. Walana, shwali kabisa na mirojo kuonyesha divo hivyo, ni twins effects ukilipenda. Asante kwa kuipenda na kuifurahia movie yetu dadi. DJ Smith, you're terrible. Iki mama sana wapi nuru wewe. Iki mama sana wapi nuru wewe. DJ Smith.